kuja mna bana baye ugarete kwangu gaye ko gare ka to chaka na ina wadra iwe uye karwari iga to kwana na baraba tegera ase ibona ingo sabanga to nyore Oye mitambo yawe kumunere igo iga nyetige Onyore amangana kurwasi ga tadi asawandi mukuna kubona kamuranje moto elibaga elindelio boja katole obatera kusilibite mwokosi ekaro musange kanuti ni bibu tuti ningo twezi ekore kegetamina kio kegetamina kio wikaransa o silibite mwoko o si Oino.
Ichochi na etoka nyitoto tegito sabe ngwanyo mwamuye kiuya Pastor ino Mwanchwa nyasatata omwana n'omwekomo chono byamuna senge nchie bire byabona mambi byamuna senge ncho wanchane wao watu wanje kome na senge tie ka senge nche yokorera na kombolesa asenge ncho mwanchwa oyurura senge tie ito sankwa watemero berie miya asobo mabwae ni watu achira asa toko kubona nde ochake orogendo nentwe ase ipada yeituko oendamo nentwe oikarituke ekerora ikenya saa vyosi mikuyane bagani bonsi bagawa ikase getieke na batiga soko bokwao bakorwange na aranyasa bagotumye by'umugrasi n'amaboko amanya bantu obatangana asenjero bakwere mabera eno watakwao korekane programas na batiga asemero beri yao akora bunori gatie asereta Yesu Kristo mbori ito. Amen. Asante sana basi kwa maombi. Roda kimbia hapa. Nova tera wali ya nyuma reverend. Roda fanya haraka. Niji kwa chosi ya kiliga mleta malietega. Waya sote simeingia mlete machina. Mjiandikise hapa. Mtomolero na mate mwachire goto sangisa se kama tete nyari ko kora to abakwa nimje muri mwesi getegere tuko gotera nkoko enda mwenye bantu baire no mokungu matukaye ni gara minge amenyerete robo asabogi mawaye minto mweryo kolere mbega otubererwa na maroba Mwenye batu waire no mokungu matukaya ni gara menge amenyerete robo asobogi mawaye minto mweryo kolere mbera otubererwa na maroba motoge monene wemehanda ukwabokira yore moyo temago koraya ramaya Kukwabokira yore moyo motoge monene wemehara Kukwabokira yore moyo temagokora yaramaya Kukwabokira yore moyo Kukwabokire mambya yo minto motoge monene wemehara Kagera ere owancheige kwabokira yore moyo Ikwabokire mambya yo minto motoge monene wemehana Kagera ere owancheige kwabokira yore moyo motoge monene wemehana Ukwabokira yore moyo temagokora yaramaya Ukwabokira yore moyo motoge monene wemehana Ukwabokira yore moyo temagokora yaramaya Ukwabokira yore motoge monene wemehana Ukwabokira yore moyo temagokora yaramaya Ukwabokira yore moyo Muyamuna roda sengecho yokotera. Nairiga mwaligani. Yonari kobori wanda nga. Yonari kobori wanda monga masikani. Injengeri di bagari okwana gaiga. Ekaroda edo kwana no yonde bori di banga kwana ni nyarebe ko yari bagari ni. Na ko basaba toba batulivu. Uno yoto kora matanga di tukuri ale ale ngumu tulivu. Pasta tumule kwa nuroje tuwangu mwana bako msangirekano Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati ningependa kumwalika mnenaji asubuhi ya leo ambaye ni Reverend Charles Omego ili kwamba akaweza kutuletea neno la Mungu. Tafadhali mtumishi, karibu kaweze kunena neno la Mungu.
Asante mchungaji kwa kunialika, na pia umati ambao umefika siku ya leo kwa ajili ya kuomboleza. Ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Amjambo. Umanena bakwe. Nole tole asama kongole na watoto kwanani. Asante kwa kila mmoja wenu ambaye amefika kwa ajili ya kulete pole. Byamonese mwensi amwaye kila asenge jokoleta uwalemu asenge nke ninyege nitina ukona ku mpango Nyasaye n'umurubiri Nyasaye. Ono ogoja gwito igano kubalemia na kuba kirori y'omubere Westa muna uirenira seliroba. Ase orogendoro tulina bwoso bugmobo bwabono enga kingo eke twaba barwaire twabugwa ase mebere yeito ase omebere tobwate nemebere ekoren ewetera makumwa mangi na yaika ekero omubere oyo kurwa sensei omubere oyo ekero kurene okurwa sensei niwo kogenda seliroba ase otongetwe kurwa nomwika urana usinyasari. Twajua ya kwamba miili yetu ambaye tunafaa ni hema tu, lakini kuna hema ya kweli au hema ambaye kutengenezwa na mikono ya mwanadamu ambaye Mungu mwenyewe alitengeneza, na hiyo hema ni ya milele. So tunaamini ya kwamba sisi zote tu wageni indutwensi na wageni na wabaeta sensei, lakini rende bali babwate bamumanyire Yesu Kristo mbabwate ogosemeria ukatutwara ogosemeria oyo minto oyo rarire yarara, lakini tukeri monto morore ase gitabu kya Yohana Injili 14 yemo wekaibere Yesu atebeti abaruki baye bona timo ichana semioyo mubeko kwegena koina sinyasaye amunenchi koye nande kubarose yase nande kero koirana nonde bwesyo omwegenire nanyare kuba amunenchi gusento ba amunere asobugimubu. So Yesu aliambia wanafunzi wake ambaye ni neno la tumaini ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, waaminini Mungu na niaminini nami. Naenda kuandalia makao na nikirudi pia mtakuwa pamoja nami mahali nitakao kuwa. So kuna tumaini kwa wale ambao wamemwamini Yesu. Ukiwa umemwamini Yesu uwe na tumaini ya kwamba wewe utakaa na Yesu milele na milele. Jana tuliambiwa ya kwamba marehemu Esther alisungumuziwa, alikubali, alikuwa ameweka tumaini lake kwa Mwenyezi Mungu. So Esther hakukufa bali ni kulala amelala. Na wale ambaye tunamwamini Yesu tutamuona katika ufalme wa Mungu. So Wakristo wapendwa, wale tumefika, tujue ya kwamba sisi ni wapitaji, sisi ni wageni, na siku moja tutaondoka kama huyu Esther ameondoka, ambaye amelala kutoka shida na taabu za ulimwengu huu wa sasa. Ningependa tusomee Yohana 14 mstari 1 hadi wa 2. Ningeomba mchungaji Saka na tusomee kwa Kiswahili au lugha. Kusomera tole kitabu cha Yohana 14 ya moyo kaibere nkiyagoteba yagotokya ogosemeria Yesu atebete aboroki waye na intu ega tutwara ogosemeria ingakitora asenseye batwa Yesu Kristo. John chapter 14 verse 1 to verse 5 tabaseke gusi tumoichana astinko chano mumwegene Nyasaye na inche monyegene ase nyumba ya tata nere no bamenyo bonge onye taibo angana bateria koyendande korosia ase koroseria ase kondagende koroseria ase ninchuche naende nimbarosia asende erinda asende inche na inwe mobeo. Asante. Utasimama.
Ili ni neno ambaye Yesu aliambia wanafunzi wake na wale walikuwa pale, ya kwamba ni neno la tumaini, ya kwamba waweke tumaini lao kwa Mungu na pia kwa Yesu Kristo. Akasema naenda kuandalia makao, na akirudi mahali atakao kuwa na wote wale wamemwamini watakuwa pamoja pale. Kwa wale ambao wamemwamini, nasema neno tumaini, tutakaofika kule mbinguni, hii mambo ya maombolezi, mambo ya uchungu, mambo ya maumivu katika mili haitakuwako. Wale ambao tayari wamemwamini Yesu Kristo watakuwa na furaha tele na shangwe kule mbinguni. Katika Isaya mlango wa 35 haya ya 10 inasema maneno haya ambaye Mungu mwenyewe inatuambia mambo haya. Isaya 35 na mstari wa 10. Wale wote ambao wamemwamini watakaofika kule mbinguni, kuna furaha na shangwe, maumivu na shida hazitakuwako. Isaiah chapter 35 verse 10 inasema kwa lugha ya Kikisii, abantu abo omonene aborire mbayirane baikesa yoni babatera omoko kana karenobeo igora semetwe yabona ebutwa mbabe nomoko nomochengo oboro nomochano mbiere kema nasere mbiere mboko bororo mbabe nomogoko nomochengo. Wale ambao wana matumaini kwa falme ambao wamemwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Marehemu Esther ambaye tayari amelala, ile sanduku ambayo iko pale na mwili iko pale, hiyo ni mchanga. Mwili tutarudisha kwa mchanga kwa sababu uliumbwa kutoka kwa mchanga. Katika kitabu cha Mhubiri, Biblia inatuambia ya kwamba mtu akifa, mwili inarudi, roho inarudi, au spirit, roho inarudi kwa Mungu, na pia mwili unarudi kwa mchanga. Basi ile mwili iko pale ni mchanga, roho tayari imetoka imeenda kwa Mwenyezi Mungu. Ile tunarudisha sasa ni ile mwili tutarudisha kwa mavumbi kama vile Biblia inavyosema. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri Omorandia, kitabu cha mstari wa 12 na haya ya 7. Asegatabu ky'Omoranda 12 abasoma kwa Isaya na ibere Mhubiri 12 mstari wa 7. Ecclesiastes chapter 12 verse 7 na inasema, Elowe tunde yane aseriaba ona roa renge nomoika oyane wacha asenyasae oria oyorote oro tunde yane sorotu nomoikora nasi nyasae soruete. So Wakristo wapendwa, wanatuka hapa kwa ajili ya kuleta pole zetu na maombolezi yetu. Tujue ya kwamba sisi ni wapitaji, sisi ni wageni, siku moja tutaondoka. Je, tutakapoondoka tutakuwa upande gani? Tumeweka tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha haya, kwa sababu tuwapitaji, tuwasafiri katika hii safari. Na hii safari siku moja itakoma, kama vile Esther ameondoka, ambaye tumekuja kushuhudia siku ya leo. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tungane tuko mbele zako. Tuamini ya kwamba wewe ni Mungu ambaye ulituumba kwa mfano na kwa sura yako. Biblia inatuambia ya kwamba sisi tuwapitaji, tu wageni. Dada wetu Esther ambaye amepumzika, Mungu wewe ulimtoa kwa kusudi na mpango wako. Tuomba faraja katika jamii na wote ambao tumefika, na program ya siku ya leo uendelee kwa pamoja nasi. Mungu tusaidie katika maisha haya, tuweze kuchibeleleza, tuweze kufahamu ya kwamba tuwapitaje, tuwasafiri, ili tuweze kuweka tumaini letu kwako na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba nikiamini katika jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Amen. Asante sana Reverend Sindijeli Nganalia Nyasaye. Uliole ngekwari ani mkutano uyo yunkaiga uyo joretwe njungo wali ani mkutano uyo togenderere ekero yenya numba STA edene ga wangu wangu andi mnago kurangeria gogo otamino yeti waete iru oria
otebe tibunganero kwalia ni musangikano uyo kurwasenka biwandiro. Tukunya kwenda iga yo bintu William aboko wawaligan na bakwaririe aserie tari ya Yesu buyamuri mwesiga nje enkorokwa William chakwa na baadaye ntungu kwa ngwaka pole sana asumwana uminto bundi o sire mungu kama kama ndio liwogigo se muri metu alafu ntungu teba omuchuyo oyo chakwa na chakwa igarenge umugako mukuru nera urukire bundi uminto ina bageni mwesi abakobane chikorera cyane n'abantu kuruseito byego mbarengo imaitibo se munyanjere umwaka nara umuya sana nere tata mu akwa ne ringa ne rimuriwo ulito na onyango chukwa nyabageni abantu baminto bantu banyasaye mbyemore njeje tango gonyango ntwali oyo mwaba takwa tata takwano minto maneno ndo manene ya ro to ba ko sa gandira abana njenelete aba minto baire bi inje be gandilete ngote boyo chire tiya samu be kasaya ya e ba milia takwa yonsi ore tata bundi owamaremu na sai tata ko jisemyo nganyure na bana bae cintaka ne jenya sai abo akala banya sai wataka na banya sai asa mongo yo to kite yo nense umuchono yo luyo abantu baje pinge bwe kanjale ono mbate miaka 170 miaka 177 miaka 107 unaende yona mono ngotaba ayama kana kwanye tigai troso kwanja ngwage soke sunasa tatu ngoma jana aya ntebono ingokwana mangana mange unyo mitoko maremia na umwako mitoka kwanire okorire moto sabere abantu bekenyoro dia mwato sirete nanya na rugesi na tenere to mubango ogendere bia iya mono Logoraria Algo logoraria aya we Ogio kuru ta uya we Awatera koli kwa sawa kigoche orio kuru bintu birika kunya goche Muna dianya numba wakurwo yanya numba wakitoka endera STA etene nyuma ya aba endera STA na wewe na Catholic nera okay endera mawere nyuma ya aba ono kakimotari ngewanja tobe numukuta noyo monga kiona tukue na mkutano mmoja. Kuna kelele hapa sana hii kwa hii tent saiti ya tent hii. Yatotegera watera waje tusikilize hawa kwa ya vile
awamito bali mureti bandama tutategerera ensemeremo asenge tunateri igweli ogira bereri nyinge aigo tuacha tokorera tokoena na maskani eri ogiro rio egete na kikeria kujisiko ninje ndigwanene tokire ekoya twatebete ekoya nensemeremo goturangia tumekoreta unatoa kuchwasi kitintangani na ende koreta ndo yo minto likuru Eldoret ero tokorani kwa wale tachitinga nekevungo ndokomanya ndio ne kwa yende egetubi mobe mayayaba no watera SCT no gosekiri mokoreta igaiga morete mapema o watera kwa igurioka mna waona waire chingaki Uzima wa milele
kuna kijana hapa anataka kuimba. Mike. Mambo. Mimi ni Mike, kuna wimbo mnasapa. Asante sana kwa huyu kijana, anaimba vizuri sana sana sana. Wewe niletee hiyo.
Ebiko musendirako. Mtoko atu wakati. Kuko banajirangira moto yanga kwa barega. Ikwaya tukwana wetanye ishirini. Wende awate chile chawe kinywari bagasi kinyo. Wanya kachiza kinao. Mukomoni ewe magega. Mukomoni setu. Mukomoni ewe magega yama. Mukomoni kwaya. Mukomoni Pasto itu balik Kuruwachon Kurudalet karibu neno moja tu
Basi moja. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Abakwani abana banyasaye mbya mole akie ena makweli akire eto sinyuna kito wakora akie storage anda atera akina mo kuna wako genda Kango nyora Stefano ala kwa magena asenye joyo kwegena akayero raigoro Kango nyora Stefano ala kwa magena asenye joyo kwegena akayero raigoro Omonene karaboja
mwenzetu kutoka Eldoret na kampani yake atoe kifungo. Fasi moja tu. Leta wenzako, mpigwe picha. Bwana sifiwe. Kama unajua ulitoka Eldoret, najua wengi mmefika. Tafadhali tukuje wakati tunasoma hii kifungu moja so that tusimalize wakati. Tafadhali tukuje haraka wale wametoka Eldoret. Na nataka tusome Biblia Wakorintho wa kwanza 15. Wakorintho wa kwanza 15. 1 Corinthians chapter 15. While I am reading, watu kutoka Eldoret tafadhali tusicheleweshe mkutano, tusimame tukuje haraka. Amina. Biblia inasema kwa Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3, nasoma Kiswahili. Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko, mstari wa 14, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa kutoka Eldoret, all of us from Eldoret. Amina. Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na akazikwa kwa sababu alikuwa amebeba dhambi, na siku ya tatu akafufuka kwa sababu amemaliza dhambi. Na kama uko hapa na unajua Kristo amekufanyia kazi ya kumaliza dhambi zako, you are no longer a sinner. Thank you. Asante, wamepigwa pisa mkono hivi. Wimbo. Yeno ukirikira gocha na wale former director Monica, karibu sana. Hebu na kwa ikiwe na waiga kwa gocha. Yeno
bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, ili nalo ni gumu japo tumelipokea, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Ni wewe mwenyewe uliomba ukaruhusu watu toke, mpendo wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Tukushukuru kwa yote e Bwana. Mfano forever, mazuri umeyafanya, ila umetuonyesha nipo machozi yakitiririka. Tulikane tulikaze, hii ni njia kila moja. Senior Chief, karibu sana. Senior Chief wa ile hii ameingia, karibu sana Chief. Tulipokipo tumombe Mungu atulinde, hakuna ajuaye muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza, hela vita tumeimaliza, simanzi zimetawala, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha kama machozi yangeweza kukuamsha. Leo ungelisha zaidi tona Mungu akikuona. Shamba kutumana mota wote alende kwangu kila toko na nitinga ki tomio kaliga kansa ni ya runsa muungano yo karagango toko ni tinza Yamiwa adalah wako wamo tenareza. Apa tayo batang lupa?
abami tumula abanene n'abake igongwira libageri nkwane n'abantu b'omuki oyo ninangeri abantu balubukura ati soba omwana oyo uraire nimba mwongeri bagali dike mubasa kung'ayirirya ninkwana amaka mange gusamake abantu babadabanga amange n'obusongo amake n'esukari tigangire libageri nabakwanirye mwesi abaliga abantu bali balubukura ati tenena mwesi abachokolo intaka abachokolo bo bane b'omwana oyo osirete babange nanje bakukibija n'abantu b'okura ati mangana mange tingoja kukwana abachokolo bane kala ntundole mwakiro olwanda kamana kukwana ikolera kyoka lakini nenda abachokolo nibo bawuza kukotemya ila malarende ndimwa ndebere ututonsi tolita amatanga kuna kuiwa kai yatigire inje njoyondenene bona igongoro kwa okemo yobinarisi okemo bone mbukurati ukurati aliye chini mwana yoraire no yone igabana rende dima ito semo jimangeli bakankwana ndi kuruma osemo kwana bana nkore ngo kwana bana nkore abantu bana rende bali kola mbere mai aba kujibija ndio onye moko ngani baba mbuyamuno nimechuna tu kuna wakati wataingia hapa kuongea saa hii pita tu na China sawa Muyamona Selibaga Marita Nangurgurija ati Mose tata no kiambe Mugako yoruga iga mumbu mintare ninanero monene na babanero kumubwati abari basibati bamwabo babere boka Inje ndokyande ataiga iga no bote bakore asinge juyo mwana yosirire nenki no yonori Tali asere buyeka Tuate runga tokwa na marieto kanje na kolire lakini narori ama abira nyasai haki na mwate mwensi ga musaba mabira arore kanaiga marembo boro abaroro basuki Biyamana soto nyarali baga asobo anjani makuita kwa jisia yone kunya saa tongeje ata minaru bale ngo bale kulene nje ya Kenya asa marieta ne yongo kutalisi na naro obale kubokura bitu asako kwekera byaje kubokurati naonarwa wakamono mbuku alike nyora kama tole ona mabe aya makwenda watenyi ola atorosia egera Biyamana erieta yanenge segosoro nyambo gorna moriasi nekorera gotega ya gotera sema koyone Isaac Mukua na Joseph Malisera nyambo goria nere mwana Mukua pole sana China tu abana batokotera tatera amarieta na fleto sauti ramo omara to kanwale pone wa kole chico ora tengo la terra nelle lati pore na kani masitera Biyamana Selibaga Kene kolera asinkeye patu ikibongo ya sageo Thank you Chief pamoja na wenzako karibu sana our chief you are highly welcome pamoja na mwesisi wamekucha karibu ekala tu arule kwa chikorera ndabete majibi
kichachagua tiruya tikatoka ngo hotela Neri Evangelist yeye Evangelist mo oria oweko watera yiga mwenye tayo twatumire kubawo oba evangelist Gladys agowate Ontwale kwa haki na usio omuntu otwale uru ya wirangi wangu Ignorante omukutano twale yogi Eliogi awese enyangi Timati oyogi tentara kurumare lo chani na yanero patara torate eliogi Ignorante eliogi matana rogoro eliogi amanje mojalo kasora hu amanje na mange Igo kirango Paro kwa kikongo chako genda YouTube ulikireta na Isabelle Gladys oga Isabelle Gladys oga okonyore igo nikimito kuna kerega keta ikoba kibanto bange getuandu lakini sana kianchete Isabelle Sabe
Almost inganemo. Mr. Chairman. Abana banyasa bakina banene.
amwajiri gutore mchinkoro esto mikao igari namba 10 injini namba kianda watu wale ngigo namanya kuna mumro ya monene usomo iziko ya monene watu wajene kuna limadi igiri kimona chiri ake abane mebango ya Nyasaye na watu wote Nyasaye ke abeme mwanya bando Nyasaye na rora kane igo tiangi motangi muswadi mwana ko gaje mwana kwane na muro mtakwana na tena wakwa mbe monmas ando kujamange ngemo muro mwavesta injo muro manana mwavesta awa mwana yo minta ukolera oyo mo na rarenge ko wati ya kusira oyo na toko tumamune parosi ekumia kwa mo kaya na ngundi kiagera na ramoke estarenge ko wati igo jamanga agi awa minto tiya sa abe ko mo ya sa ya ato mirane igor abantu nabakwani nyatora samabe kende ngeyo to kwana omwana omuntu tarwali tinga kinene egento gakimara tokorere muto sabere senkeye omwana gwesire naye bono guchiko bari baga yo mwana omuntu esta no yo muntu isakabundi nabo igo n'abana banene maurini baba bitu na sisi na ababoyo ospi igo Nyasaye togusaba n'abaminto amora iga nyangerio njwali n'abangi nabaino ntobamanyete buna abantu baminto igo ogoikana ange yakore gento kiengecho erinde no twara likuba na omonto gago igete ange naboko iguna enkoro yego kwakabuya lakini omonto akoberere amane nona yego gusetuka tubekere pore tusabere nkeya Nyasaye toseseni abagambi abairi mwesipi Nyasaye baseseni byono edieta Florence Nyaboke mwaka nena suwa korokwa ngwa bunyangogi kemono inali korkono gambi komono na yabete mpaka kuna gero na inga naka gete Nyasaye no muya kuna litwate bete manogoba na tuwa gete granye kija agone kuna kwa tamana kwa bonene bari luya na ino yora chemo tuwa ale una baba mawa lele togende kuwe taratibu ekwa yeriko ukonge echichaiga etero gotera elibetu tunise chinkoro yema kurukonge ekwaye yalengo echichogota ekwaye yeri ekonge karibu Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, oh nishike mkono Bwana, nishike mkono, uniongoze Bwana, oh uniongoze Bwana, uniongoze. Wewe Bwana Mungu wetu, umekuwa makao yetu, kizazi baada
miaka yote, hata giza litufunike, wewe ni Mungu wetu, ni wewe mfariji mwema wa miaka yote, hata giza litufunike, wewe ni Mungu wetu. Oh Yesu mkombozi wetu, tutakushukuru. Hapana rafiki mwingine wa kusifiwa. Oh Yesu mkombozi wetu, tutakushukuru. Hapana rafiki mwingine wa kusifiwa. Tutakutumaini Yesu, wewe ni tegemeo, kwa kuwa wewe ni mwema katika maisha yetu. Tutakutumaini Yesu, wewe ni tegemeo, kwa kuwa wewe ni mwema katika maisha yetu. Oh Yesu mkombozi wetu, tutakushukuru. Hapana rafiki mwingine wa kusifiwa. Oh Yesu mkombozi wetu, tutakushukuru. Hapana rafiki mwingine wa kusifiwa. Asante sana Lineti, akiendelea kutoka pale. Huyu alikuwa rafiki sana wa Esther, na Esther alikuwa alimsaidia sana kwa hapa shule yetu ya Egentubi. Kwa hiyo ametoka mbali, kumsikilize yeye dakika moja hivi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi. Zafanana na maua, leo yanyauka, kesho yanyauka. Zafanana na maua, leo yatanua, kesho yanyauka. Atafuta majozi yetu yote, muda ukishafika aliyopanga yeye. Atafuta majozi yetu yote, muda ukishafika aliyopanga yeye. Kwa sababu ya muda nimeambiwa ni dakika moja. Namshukuru Mungu maana ni mwema kwangu. Aliniokoa nikiwa msichana mdogo, akanisamea maana nilikuta na dhambi za uongo na mengine yananikuta nayo. Nilichukua juu ya msalaba, akanisamehe na akanisafi kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Niko hapa ni kwa ajili ya mamangu ambaye ameenda ameniacha. Ni wakati wake ulifika. Maana huyu mama tumetoka naye mbali, hata watoto wake niseme nilikuwa kama mkubwa wao, kwa maana nimekuwa na wao, na hakuna chenye nitaweza sema. Nitaweza sema ya kwamba Mungu awatie nguvu. Mungu awatie nguvu, maana sisi binadamu siku zetu za kuishi humu ulimwengu ni kidogo. Wale wote wenye tuko hai, Mungu atusaidie tuendelee kujiuliza, ukilala kama mama vile ameenda, mimi nitakuwa wapi na maisha yangu yataenda wapi? Nachukua hii nafasi kusema baba na sister wote wale wenye wako huku, nasema pole na Mungu awasaidie.
Najua ya kwamba hii ni muda mgumu sana, lakini wacha Mungu awatie nguvu na awarehemu. Najua ya kwamba kuna ile kitu nitaweza kuachia. Wakati yule mama alienda, pengine ilikuwa ngumu kuaccept. Lakini wakajirudia wakaona enyewe wameenda. Najua ya kwamba wali accept. Wakati kama huu mwingine na ninaongeza kitu kingine nasema wameadjust. Mkiendelea kuadjust, muendelee sasa na ya mwisho ya kusema muadvance. Mungu awasaidie na awasaidie, awape nguvu mkiendelea na hii hali ngumu. Mungu atakuwa mbele yenu, na Mungu akiwa mbele mwangaza iko. Mungu awabariki, na wenye mko hapa muendelee tu kujihurumia ndani yenu na kuona ya kwamba Mungu akirudi atanipata na nini, ndio nitubu nitaendeleza maisha yangu niende mbinguni. Mutio dakika moja kwa ndani ile soma hatari. Mutio no kwa jikuralia mwanzo sana tena, lakini telefono ndio kutangaza maana siasa tiraika. Wao ndio dakika mnako hii. Ndio mano mnakero. Ndiasa Marieta ngogu mutio. Ngano vaiga. Yo nanje wanatekolera umwana omuntu Esther sababu onatakolera n'omuntu maite mono. Ndugu yangu Bundi pole sana. Nangeri pole, Mtwari pole, Mwanganati pole. Abana bali bose mwatikira ba pole. Kenya sai aba bali mwaseka kie. Wana Yesu sababu have wished to be with you mpaka Magoroba. Na tukio umeanza kuzoea lugha. Sababu hata nakimbia matangangine hapa Nyaramba, mahali mtoto ya my sister kabisa kutoka Viego anasikwa saa hii. Nikaona nikuje hapa nianzie hapa ndio niende hapo nyumbani. Yona kupatia wana wa Mtwari Nyange Bundi na nari sana. Weko wale Mtwari na Esther kama mwaka Joshua Tararite tulikaa huko Eldoret for 1 week. So I know Esther Ningo Asende. Kama ito mwingina Mtwari tulikaa huko na wana wamo mwingina Alice. Kenya sai abaye obara muri wabene. Samarita ndengo kumutio twaliti bochumbe ya bora constituency 2022 kikula kigakea na ende na sende ndotwala kumwe kanumano ndo ndosongo ka wono ya kwenda kutatanisi. Akina tebanga yaro ikange chano ato kwato bosoku bonge sana za maizo kyaro ko umekobe na ende kotewie duya ngutai tunetokelia siri naonde kuna sabira abantu baminto ono mobo paka 2027. May God bless you. Sijina kijo kidogo ni sana. Ando na aranti ngolia na 1000 elineka kiyo kidogo ni. Yon mutio asengecho yayo yamiwa. Sikawo chaya senta, sikawo chaya simuko watu. Abika wade wana yona kuna kwenda. Walipoivuka
wale walimu kutoka shule ya walimu kutoka shule ya Basilica, muwe tayari pamoja na timu yenu, mkute hapa mpigwe picha pamoja na mwanafunzi wenu. Hawa ni walimu kutoka shule ya mtoto mdogo wa Mchuo, wapiwe picha. Mwalimu mkuu anene neno moja. Master of Ceremony, asante kwa nafasi. Waombolezaji wale wamekuja kuomboleza kifo cha Mama Esther, wale ambao wametoka sehemu mbalimbali, viongozi ambao wako na sisi, na wasalimia mjambo. Ngwani ngaso kukwega na mbeyemo. Hii ni shule ya Everand Hekima. Tumetoka Nyaramba. Hata sisi tunaomboleza mama ambaye tulikuwa tunampenda sana, mama ambaye alikuwa mpole, mama ambaye alikuwa anatupenda sana. Ndio sababu imefanya sisi kama familia ya Hekima tumefika leo kuomboleza na familia. Baribari kimo sabari goro no tuwari ngenaimu kurumo ngina sirete no toramu na ndio ntwandre kwa ne family mpaka chingo kichomero. Ndarati kukuona na rwanda mbale tarabari mu school bali kukuona njingo bamanyi mageta boiga then my call statement alafu tuikaransi koroka wakwa nuina mwalimu ito GSS Mr. Marema, Madam Linet, Madam Sarome, Madam Lydia, Madam Violet, Madam Chepkoskei, Mr. Ramek, Madam Linet, Madam Edith, Madam Grace, Madam Maureen Raga. Huyu ndio class teacher
Pacifica. Sisi tumezoea tunamuita Faith. Alafu kuna mwenye nilianzia pale huyu ndiye alikuwa anamfahamu mama zaidi hata kutuliko sisi wengine, because huyu ndiye alikuwa class teacher wa grade 3 wakati Pacifica alikuwa grade 3. So huyu ndiye alikuwa anaongea na mama kila siku. Yeye anaitwa Mr. Mukoro. Yeye ndio church elder wetu, mwalimu wetu, na ndiye anasimamia mambo ya dini. Madam Lilian Samareri, yeye ndio debut wa shule. Na anayeongea ni Jared Nyamurambo, head teacher wa shule. Our school director hako njiani, atafika tu. Kuna matanga iko Nyaramba ndiye amepitia kidogo. Sasa Mama Esther, wengine nyinyi hamfahamu vizuri, sisi tunamfahamu. Ni mama ambaye anapenda watoto wake. Ndio sababu alimleta Faith shule yetu akiwa mdogo. Mwaka jana tulikuwa na graduation ya grade 3, wale watoto wanaenda grade 4. Shida ni kwamba mama hakuwa anasherehekea venye kawaida yake. Hapo ndio tuliona ni kama kuna shida kidogo. Ndipo sasa hivi just tukaambiwa kwamba mama ameenda. Lakini alikuwa ndani yake alikuwa na lengo kwamba mtoto wake afanye nini? Asome. Na alikuwa ameanza kupanga mtoto aingie boarding school. But unfortunately ameenda. Sasa sisi kama shule, sasa ukienda shule hata hakuna masomo inaendelea because kila mtu anaomboleza. Sasa ningependa dada akuje kidogo. Yes. Sisi tunaelewa, aswa mimi ninaelewa majukumu ambayo dadi ameachiwa yatakuwa mazito kidogo. Ndio sababu ni ombi langu kwamba kwa familia tunamuomba dadi akubali tu mama ameenda, alafu amalize matanga akuje shuleni, tumpange yule mtoto aingie boarding. Najua tunaelewa ni shida kidogo, but sisi kama shule kuna venye tumechipanga kidogo. Mtoto alikuwa day scholar. Sasa kwa ile school fees ya boarding school, sababu sisi tulichanga, si walimu nafasi kidogo, tukashirikiana na wazazi wetu wachache, kuna kile ambacho tulikusanya. Tukaona sababu hii mtoto anafaa kuwa boarding school na tunaelewa majukumu ya mtoto msichana, tukaamua kwamba ile fee ya boarding school sisi kama shule tukamlipia 10,000 Kenya shillings. Zaidi na hapo, unajua sasa baba atachipanga tu, akona watoto wengine, nasikia kwa university wako wapi. Nikabeba 7,000 ya kupatia mtoto shopping akuje boarding. Kwa hivyo saa hii niko na bahasha, nimemwandikia receipt ya 10,000, nimemletea cash 7,000 ya kufanyia mtoto shopping akuje nini? Boarding. Otherwise tunashukuru sababu tuko na watoto kama hao. Kuna wale wengine, tuko na mtoto mpaka grade 2 ambaye ni boda. Tuko na grade 1 boda. Tuko na mwingine ako ECD PP2 boda. Ndio sababu tuko na matroni wawili ambao wanashughulikia watoto wasichana. So naomba tu dadi relax. Ukimaliza matanga bado tunaweza rudi kidogo tukuje tuongea na wewe, mtoto akuje shule akae boda, alafu ndio itakuwa rahisi hata wewe ufanye shughuli zingine. Mwalimu sababu yani ngeri wa mwana wewe nzenda tu mababa nyaruka. Mwana wewe bina leo ni understand it. Responsibility yo mugaka asabana. Wana mtoto atakato mwana chache school. Na bana wewe yako funga oenda asome school mabake yo. Wewe na start mabo kwenye tamu yako iruza yako leki. Ili ndo mwana ya some kirima mama wao wateme yaye gasabana baye yekoreki ekerane. Mwalimu sababu mbali kama itabiro wewe. Asante. Tadi basi leo. So nalo sawa tukole no sawa kubaso muri sito ela muko. Ya tusabe tata omorende na endo mwaziwa magimaito mbiyamone gekogera ore tata otubwata sebisanyi byao
akiye ko ya twa kubuliriye nga asama tukogwanja omongina boyani tokabanere otimokire otigira abana otigira omugakoye atwale okoboli tate Nyasaye egekogero okwegendanĩria abana bao efamily ye obenero kogandikoria bwate nga omwana Faith naende Pacifica abo omunyagitari endote yo eikerane na intibuna abareri yani abalimu dokolensa emwe yaitu n'obwige enwa goike endoto y'omwana Faith oyerolire wetani yonsi twasabire igoro eyagate family yasenjera ya bene na gusa wetu no gosemerime ya Kristo yoro mubolito. Biamono bali mu baito nasenga sengi ya mokora Ikoto usuko urwago togende samech esana wate abakowaye walia ya mukuru nyango walia no mukuru wangalo kurumumbwa awati garete kido chambali yana tuwako nyagocha oliotomwa oyo mintota wote wotakara mwenye kuwanga wakali. Asanteni sana na nchaso kwa wali baga tigamba kwani nga omwana ni yesaba kwa ngore kwa minto uyo mkamando kukwana na nchinka iga na chirentebe pole sana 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 so usidia umunginista oyo kunarura bantu baminto kurungindalia na batebiri pole sana abantu benginda nambere akabere tebere pole sana abantu baminto banye bikomo bege ntobi bonsi na batebiri pole sana tukiana nasa bali bagaiga ali mata ali nyamba na moyo wa musikonda kwa naiga tusibeti moyo wa kurubigalia tunataka tuwe ndoro zote pole sana pune tuwa pole gaiga kurenda bono omuntu ntume gaiga no muzike uliko ba mheshimiwa tebe pole kwa niaba ya enacha musiku yako daktari Evanisi Obiso Ayanaonka tebe pole sianza tereka lakini 2027 kwa chale kuliye kuruge bachumbe bora bu constituency ntebira senke familia yetigere siringi 1000 akibwezini asanteni sana leo mtobeki na bokora tano yondo mose mukwane abazali abayiri awoyo minto Esther n'umwanjoye Isaka Gundi nagira bakwani wa kirawya na watu kuana nia na wale turasama na unaya ndara kuana nindene simu yane Mose kina mora Mose achegoja ele semene na wone kerete wetaija na kuana ngane moya na inche diangeli bageli ngore yane koleta sinkeye asumo wako simu yane Gundi ni family au mutija kwa so jwali bale yangeli bale each family kyabo nabere ujanye ko ne kero twanyora mwana na ko mko yanurali desta nande asuburire ubwa bwa rekana sinyere tali gocha ono ngondo do desi nkiye ngora nandi twanjana Nyasaye naro ekaya bete nandi twabe tujaga ikiero ntakwana mwana mangi twabutira twalilega yomo sabana Nyasaye nkidi sa abodio ukalina kare
ikara sasa abana bamukoyonega na sehemu yana ni maya ya mate yae mono wanje guto kasinkeye kuno kusa weito ikegera kuno to agachirega na kuno to ikirega na sawa ikara sirega mubiri obeire na ndugu ene rembi ama semana kali wakira mama tena wanene na wake ngoja kwaya ibwati kuna AIC nyamunge ngo kumanyi ngoja kwaya ibwati na AIC nyamunge karawa wala nkiaona iwanye ulile lakini moja asante Gavana Samech Jesta marehemu na bwaba ekwa nere yarangiri kwa echo bwango ntoka nere kusuka uchumotwe Tuwate tuman sampa chimotwa jino arabu Anto baminto nonya torasama bembuya muri nainde oyore motu yaino igakora kuna manisango umuisi ikindi oyo muiso ndende seito magoro mate lakini atamanyata motoro umuisi ikindi seito magoro mate lakini atamanyata motoro ntogore gori mukatigati iyo neroyo MCA Kisii Central 2027 igomba tebie family pole sana asogosirie mongina estaboyani nandeti mbwati mange igomba atogotera gitokomo gukorukona ukabwatuka nkanya kurunga natutiga bamitu turaba tuchetio toe nonyembai tigarero nkurikiririuki ingotebia yaro moyone yenda buya musuku ntumirane Tumbe
binto omwe musee weria nero ikire tuamoire karibu enene company yaye egumwaikire ndiamono kitoko na usuka uchumotwe igombo genda waigwa baro minto ekaraba bakonya kwebanga abaigwa bajya bamaremu tigabadicha abatera kubonya kwangwa na wala barushwe bita abaigwa mote murute bawo ntwali magana ntonga ekaranta rocha waigwa mwambere ya zaiti ngoja wale barutama kana sawa na wale nyitekemo aseme ndio kwenye kuewanga awatera kolia
mwara ni na ngeli abaigwa bali go cha torusi we bicha timbarochi lakini moya anjere mata niros wachi tikagara abaigwa wana wagocha akume So hata kama tunaomboleza nimewasalimu wote. Kwa majina naitwa Cliff Ongeri. Esther ni aunti yangu na kusema kweli alikuwa mtu mungwana na mhuzunika kwa huu msiba. So mimi tu ni kusema pole kwa familia, Uncle Ngundi na all my cousins. Na naomba tu Mungu azidi kuwapatia nguvu. Na pia ningependa kushukuru kwa shule kwa vile wamesema wanataka mtoto aingie boarding. So hata mimi nitakuwa na mchango wangu kidogo ya 10,000 nitatumia Uncle Ngundi ili saidie kwa school fees. Asante sana. Ndio na waigwa kwa niaba ya okwanda manonsi Martin Rose Chikamat Chester mbana tumara jimuta hoja turusiwe bicha kurmata pakaruguru but Martin Rose Cartel Sinwale Sister Rose Mtua kwe bicha abe bitamati kabaracha oyo mota otonya kuboli na injina cheti mwenge yiga lakini tokwera ndinya saye mbiamono ekiagera erena to manyete buna to akini to kurugo na buito na ne gato ikiriga na to ko moyo ne mbiamono ekiaga induna to endete na ne na to ko le me ekiagera itu ayete iron sipi yo to go tigere nya saye no nyene sto minto mo ko tio minto na nje na mwanje to mono sane karna le go jane ro ko nyali anya lakini bona saye tire intue na intu to tageta to nyine to ichiororo kenya sae amoreme ande na intu ke kake to aiko to jikomera asali tangoro kutoli ka wajaweli injo wajakwa ninji na wapanya wa mdona mbiamule na tora sawa kama esto mindo sawa mwirire kurenda abukero muntu no arigeretie turabita gusazira abana abaru insengeye incengo rukare ni kwambuka umuga kansa mwiri okoma nyombene no nyanaro kama injo mumuro manene abana bane mwatigaire mutweba mobe mugutoyora intuntararoro mutoyora buna mamo mina gatire intutwamanya naki abaibu batire mogenda muchukutweba na intuntobeba kubwa mono
umwana buno basibikotigoro naba mno nabali bakwana korweki manyasaba seni na intu nabatuwa bate birengerero buno umwana yakoreki agenda abe boarding school biyamano se birengerero mwana mbalia nyasaba seni na intu musko nabatokonyara bagatwamenya ari ngane twasiomeri umwana utwamanaki kamati yeitomo yeri tena saba seni abana na inu mokogenda mono mwacha mwinyora tato mino mwamuikange tena saba seni tunakomera na nandi biemono gotokonyora gotera yawonge na mwachede yawonge AIC onye mbai yaka banana na wako mwenye mbao matongele rangi matongo church kwaya matongo amaji yana diganda motera na ngantete ne rore ko makari buja biko mu ya esi motera motera 116 ya motera ko genda iga ingana rinde tiri abisekarami asobosio kwa monene no nyakende yosi ingana rinde tiri abisekarami asobosio kwa monene no nyakende yosi mwerwe wamito mwerwe mebe mwerwe chimaro cheino timotagosira rakabatanda basomba bomonene kogenda temesikia masasa kabo mwerwe wamito mwerwe mebe ino mwerwe chimaro cheino timotagosira yesorire ira itukera koirana nakanekera yomo bunemere moyaye yesorire ira itukera koirana nakanekera yomo bunemere moyaye jeri mwana nari ga kusumuire sana iganera chutingo nae eke mone koros biamono cheni biamono God is good all the time. God is good. Jeme tentin le beti semo iberi. Entangani ende assistant di chief kitale sa profession. Wane karama ko letre guru mene kindang ko nga no mutuko ngati ko tsingo na mokoro. Wana koruchuma pili na otore na inumwe gwete bunango nyagutwana. Mo minister ni galengo moto ereru nene ni gotuteke tatu roboto eru gwa hetaibo. Akini kono branka anste mata ni gwete rio. Mata ni ndu sienya unyo e franku te chumpi. Wana Wase kalima buno musongo waki. Wana ndeta tegere intero gotero como guk. Ni abanderi baga. Taibo. Mokozi wangu niependeza, inamaanisha hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, nipo nasema ameniwezesha. Mokozi wangu niependeza, inamaanisha hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, nipo nasema ameniwezesha. Kama ni nguvu zangu mimi
milima yote nimepanda, niteremka nimeteremka, na shida mingi nimevumilia, ndipo nasema ameniwezesha. Milima yote nimepanda, niteremka nimeteremka, na shida mingi nimevumilia, ndipo nasema ameniwezesha. Kama ni nguvu zangu mimi singelifika hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Kama ni nguvu zangu mimi singelifika hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Ndugu na dada ninawahimiza, shida zikija msiwe na hofu, mwiteni Yesu Mwokozi wenu, naye hatazidi kuwainua. Ndugu na dada ninawahimiza, shida zikija msiwe na hofu, mwiteni Yesu Mwokozi wenu, naye hatazidi kuwainua. Kama ni nguvu zangu mimi singelifika hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wenu, ndipo nasema ameniwezesha. Mahali popote ninapoenda namlilia Mwokozi wangu, taniongoza hanipe nguvu, maana yeye hataniwezesha. Kama ni nguvu zangu mimi singelifika hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Kama ni nguvu zangu mimi singelifika hapa nimefika, si nguvu wala uwezo wangu, ndipo nasema ameniwezesha. Yani ngumu bwana. Ukire. Baba Mwenyezi Mungu mwenye ukuli ugali tukikula, asanti kwa sababu ulimpenda Esther. Mungu wangu, imefika ni wakati wa kumchukua watoto wake, twawaleta mikononi mwako. Unasema yatima ni yako, yachane ni wako Bwana. Huu mji Mungu wetu nauweka mikononi mwako. Hakuna kitu binadamu ameleta, ni mdomo tu, lakini Baba wewe unajua kila kitu. Watoto wako hapa Baba, twawasongeza karibu na wewe, uongoze na uwape neema zako. Baba Mwenyezi wa milele, mzee amebaki. Baba tuombe umsaidie, mpe kazi ya kufanya ili apate mapato ya kulisha watoto Bwana. Mungu unasema sisi tunakuita kwa ujinga, lakini wewe utatuitika kwa uelefu. Baba, huu mkutano imokili ya kwamba wewe ni Jehova, katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na mkombozi wetu. Assistant Chief Jenny Mwana. Wanamwongea macho mwana hiyo. Yasaya ya muslimu. Ya mwana toto tamatera kuna haya. Iga najua toleno kurina magomba manene. Togende mkawa mrawa mwawesta kurumate mpaka Ruguru. Mkawa mwawesta kurumata sister ino mpaka Ruguru. Wakimaliza AIC Nyaramba, wakimaliza AIC Nyaramba. Ikimoja
Ikimwogera. Otago kira marane biteye na tiego sainya. Maate gando to mwoga. Agaro goromba tayo ko le biteye. Otago kira inu kira nyamu manyeti. Agaro goromba tayo ko le biteye. Eni aiga. Torusiwe bicha. Kurunsinyo paka inyangoge. Wacha kidogo. Baraja wozi. Ibana kagamba osbiragocha bakwane elieta alisi nana bakakolere onangelita abaminto nabakwane imbia mole esto minto ntwa manjete lakini ochiro etonge twarakore bono nyasaye nabwata ayaya ali nabana baye samalieta nje Florence Mugata nebukombo ule nyumba ya enke nanchira abakwane imbia mole mwezi esto minto ntwa manjete akibano inade gutumokana otowanchirana twasabire familia ya maya esanye sena nanya tastinjira chose samarieta sara naftal kure nyumba ya enke ya rubu abaminto abairi echigenjo ya community itana yamana soja watapora otro sistema mindaro rulo kuwezi kwa sababu msabere ndo sabere ngeto kwa msabere bundi yara mu chibura mbibyo aras kwa na wate asedi tanda tayandeli moko yana mwendo bibi wachibura mama abana banya sawa kana banya wakire naende akinto kwa tukenda twakwane esto mtoto wa mwanchete njiri tanto isikerugo ombuna makawati bye nyumba ya abasani besana bakwani bya muri mwezi etole no mwichano mwana tobusinyo kwana sinje kwa koyo mintesta toko basaba igesi mu kwenda mukora masabe nkeye beno bolemu eyo minto bundi kene kile kwa kwana tena yawe iyo abana bati ara abana bane kasa tirabasini mwaro yuna ayawe ili kasa tirabasini ndoli nando twa kwana to kwa tingu ase yeta mpelsi ngau nyumba ya kabere yaro museni kwa sini ndio kutobati kile njo na wakwana imbia muri aki ono borora sesta estorali gaki kutigira abana baye nari bakorora ubwari bwaye kakimo basaberanie musaberani na bundi mono egeko bero botakanu bwo mugaka tibongo bwo mumina gaki kamako ganda kinyomba cyinu musaberani bundi na abana baye bonspi no mwana basibika enje abanja ine na mama mwawa sa gutara ngo mabali kakimo basaberani bonse samarieta gradisi agwata kurunya kone nyumbene asante stamp ya mudi artist mtoto mwanzo kama rakinya sana kama kutubu esta tatu muka sai musa bila wana westu mta samarieta na mtu nyumbene Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mimi nimesimama kama mama ya Esther tena kwa sababu yeye ndio amebaki hata tangu mzee alienda. Mimi sijali chochote. Yeye ndio anafanya hivi vitu yote. Lakini nimekuja kukundua njia ya Mungu
si njia yetu. Mipango ya Mungu sio mipango yetu. Sisi tunaweza kupanga hivi na Mungu mwenyewe anajua kenye anataka kufanya. Tuombee hao watoto wa Esther. Kwa maana hata wakati huu ndio wanahitaji mama sana. Sana sana. Na tuombee Burundi. Kwa maana kubaki peke yake kwa hii mji sasa yote. Kwa maana mimi nakaanga Eldoret kwa sababu ya ugonjwa. Sasa vile niko huko, mimi sio nini shida hapa nyumbani. Kwa sababu Esther ni kama mtoto wangu. Analinda kila kitu, anafanya kila kitu. Sasa saa hii ni Burundi amebaki. Wenyewe wataona vile atafanya. Mungu atakupatia nguvu. Maana watoto wote wako nje. Asanteni sana kuja. Tumeshukuru. Naitwa Alice Nyasweta. Abasadi bestomito abakwani mbia muri mwezi nchegento ndatebe estanto mwanjite no mwana unito gwata maskani lakini bona nyasa umwanjire mono umurangi erochire yo mito mundi otigaire amana abana eyente kenene mubasabere na Nyasaye tutakubatige kama gusaba mwezi kiroyo mo Nyasaye nabibagari nene lokole mibundi na abana n'abaremye eko akindagana n'icya Nyasaye n'abatakanwa n'abanyasaye yo Nyasaye tagutiga bundi endo togosaba ekenene asenkeye n'amasabo omoko genda n'amasabo nakonyoyo mitubundi asenkeye nomatenga Nyasaye tutakumutiga n'amobora asamariete nkwana kwambuka mukwa Biamano ase amagomba ina manene konkorangeria bamuroma obundi babwatie bagnaba bamama balinde bakwana barago yetali akurusuge bicha bamuroma obundi awo chamurusuge bicha Minto na wakwani di nanti ko emaro weirina itangannya sama dia tanje jo asungkun ndiegi kandura nyakona ande lakini nyakona no mwa wachako mtundu bwati mbebe kiriya kuno yo tako no nyakona tole abana bo mwa koyo itangannya nda kitobera ya ndu ya nabundi ne ngora singincho tuasiririe muswadi esta kanisa esta inje ngutanga na Sunday school sambi nanu sunaonde akarondo umanya botono mwana basilika umurainya tuka nero mwalimu ito wanza kutusomya na abantu baje kutekotumaiga Igo nasirio musani oneri tangani to sangane rijisagiri kyamambye abana baye obara abana bane inko baye mole nene mono nande nyasatu alate kiagera intunu mundu kwana lakini ayore no kugwa no yori goromono aba mindu ali mwajira mwezi na abo kiri kiagera mwajira gotolemia na gotogole mwo bonene Nyasawagate, awarai waitu, murai gamwens, director, Mito Vincent, MCA,
abagambi baito Nyasaye wagate na bali mwaru ekinsa mukyonsi inye kiense Nyasaye agendera kwarwanirira naekera mukwirana mwirana obusira bwa tata aba atuntu be wara mamanyi ngaye egera mwekekinga kyeino buya omanenti gabasesenie egera kinse kibono ekyamagomba byamona seribaga bamintu mwensi abalero bagamate nabakoni byamore nende jasa malieta evansi mugata ondieki nyakona oyo noyo mwabo chakwa abo bateyo amone intese bono ibageri onkoira asowa de Nyasaye byamona sengenjo abeire omuya story twenzi kujagayo ngagiyo yo minto estarare teritukulia jumamosi wakali tukulia lero tukale como enia toko no Nyasaye byamona sengenjo yobore ndwaye akubo mono toko mwake byamona sengenjo yobogi mobulia moete asobo ikubwenze kwesa ibuletwe mpaka bono bunaralire korenya Nyasaye nabaligeretia karono musumbo yone egasi akorire yaisanira asobo ikubwenze waka mutimukia ende nkwera nalibya mono abaminda kuniaba ya family tiangongera liye balia be school elia hekima nambya mono mu director na marolira na bali balenga onsi to bali nambya mono asinge njomwere teke tambo kirikyo oto keri omusigo yo asinge njowa njero mwana pasika ende kuba eboda Nyasaye dyabasesenie nakuwa mono abe urire mono ende mutu ale moyo iyo okumwana pasiko kule kule school yino nende ngobero ne miyamano bali baminto mwenzi tuwabwatera sengencho yo ekisamo kyanzi sama sabo asikibesa wedra WhatsApp ne kisamo kide jonzi twabagena biyamana saimwa kare kyagere asiye yalinge nkomu naenda sengencho yo wanja koino kurweme chinkore chino mwato siye jara mwato sirete agoto igule biyamano akuba mono etokote abagani baito bali mwenzi mwaja ko bakirolia sengenjo yo kutumoko ko emito esta sirudulia lero una bara bareta lero bikiaiga aina bagatebia mwende bya jinga cheino na Nyasaye tigabaseseni na ende mwende buseseni kubia na kugwa mono egento na babolie na ende mono ikiaga amuroche oyo minto bundi itangani anko motevinga tiganjirane naende genenga oyo minto estateyo amunentwe ilina ni Nyasaye nerara mugurire anyale kugendera na inwe na ejami etoko basabana moto bujelia masabo mono egere tugendera ko baibo mbeote yete indigati naende to serebani tutu arabamo ko almorende no kwegwanana asomo chiyoito egere alturas kumutu yamono tinya sabaseseni Maseni omano. Kuyamano injeli eta James Nkoro kwabiri ondo Isaka wali kinda okoyali bagedi aso kumatebye ndugu yane undi ore sokunyorwa no mwancho na amona wabino abana bawo ande ngiri ba sokumutebya no mwakanya naro kwase enkaya ito kurwali enkinde chini ore asokunyorwa umano amo abana bali bawo bonsi araba mwabo kuyuralire imbawolie abantu baminto bali bonsi bachase onyankurwasi enkayege kintu ine kinda abandi abanyore bono bakire bayenga bata kurwali abandi omukuru mutema bakoyega mwensi bali bantu ba anyurutera abandi bali nanyora batinira konene linkagirete ibali abondire asekurumaiga atebire ngora tugomona nakorwanja kwaye Yesu tibabagate asobuyobu muyamona asiri bagere
Ora bwamao asoko sele bunumuru yo akamuri tanje ko kujura simara kunya kumdi se tombo gatoto abasani baisto mindo ango ko igale ndega ono na itokara para mwasenka nje naftali kenya ngoroko bundi ndu yane na tabire ngora asinge nchiyo kora kumano bintesta na boigo esta ni ari ngomwango nane karata wetu ya tali kukira inze ya ko boka bokia ota mesa kunyara ona ya beire totabe ngora singe nchiyo kora kumano binto na boigo to asabire uye bomanne we karasa senkeye ili yesaire libaga ya esta na inde asire bundi amna abana ne familia ngima naende tugenderamo una turiga as family atwasabira obuya nebisi ebya asa abana nabo igo gesiringere wasi asuranyare kubekokoboko ntwariganetie rinde erio tosire nasobwamo atoreyo enyumba ya estominto kuna bukinere na bonsi bari bakora ensemeria tutanyare gukora tukwane sabe nibo bisi yamano na mwensi azogocha atawokira kwa asobonge abantu bamanene abayiri bechingenza awa umwagul chinse ale nange mbiyamore nabakoni mbiyamore akamarieta nchenjuja singoro kumurara igo atunga no mwabe chakwa igobono bundi nendo yane bundi ndawa tai pole sana so shiri umwanjo tuwa mwanje tekolendo moneno umwanjire mono na endo monte kerale sense ni gabali kama tukae ni mitinyi ya tatambuke pole sana timba tia mange abairi kama mugenda pia mutusabirani abantu omanene namukwanire byamuri mwese asama leta yongor kupita sunyo chwari mugaka no ndicho seitombie ndicho no yo mwawacha kwa bundi ndugu yane atebire pole abana bali bana ba bundi atebire pole nande ibo manene agendere ko basesenia agendere ko bagata byamana tembi kaya sakande yo minto bundi pole yo soy masawi wasemio Isaka babano yo mwabonjwali yani yo mwabatakwa so undimbo mrominto bion ndugu yangu ngote waiga yonko bakabisa asomo kiyo takwa ila simuna kolire nenkong especially familia family minisi korwa bakarugura muna maigo enjera mwa tokonyire mwa toremiri muna anje yondwarete mundi ominto stine na watu kuna turwato kuiruto kwa ngwe family lakini rende one ke tongo tema abantu bakokonyira batosirire abantu batosirire mune yaso tomitasire tu na atoko bakera mbuya ase familia njeno mumuro kalenga ukabiri onjwali umtona atari kwenyara nanguna kwana ingo sawaya make ase ngenjo tinda kitote bamwana mange ngokonye biyamano leo minto tiga leo minta kwa ne hitarioka abantu bana sai na bakwa nilimbu ya mwensi
Ntino tuwali nkokwa, uyo chakwa, lakini wono asengenjeya makuba amango bulwaire, wamenyeire, namenyire litore kyange miaka 3. Chindi kwe nyara, buyamano, ito nkorona suata nyuma. Biamano wamito, aso maruberto enrete, nyuma anda taracha, tuamba kusini nyaiga kidogo, nyarame aisi, koruo, abana bari babaka nka, tumanya kwa nako komoin, chikasi ni chaka. Chikasi ni chato linka kurunsa moinaria koneria toturu mokega toikaro ya ko to ne yango mungu abamu monaria na wamungo ya tande tero na tokora sasa ne bicha tokorusuko biama If I
Mko sawa? Kwa majina naitwa Chakua Mogesi Nyaswenta. Mimi ni kijana mkubwa wa hii boma na nimewakaribisha sana kwa kuja kuombeleza na sisi. Tuko wengi, sisi ni cousins. Ningependa tuseme tu kwa haraka kwa sababu ya muda. Ningependa tuseme tu majina. Ingi. Okay. Nataka hawa wapiwe picha wakubwa watatu waongee. Sasa nyinyi wakubwa songa mbele. Wakubwa songa mbele. Hawa sasa watatu wengine mkono hivi. Sawa. Asante. Naona tumechoka lakini tutajaribu kuharakisha. Asanteni. Ningependa kusema pole kwa tafadhali tusikize. Ningependa kusema pole kwa mtoto yangu Mkohundi na my cousins, especially Tondi. Wesley uko na kazi kubwa sana. I feel you my brother because it's something we share in common. Uko peke yetu kwa hii boma. Kwa boma inasote niko peke yangu. Na najua Tondi ni kijana wa nguvu sana. Yeye aliweka marafiki zake pamoja na shule yetu hapa ya Again Tubi. Maona imeanza kupeleka watoto university. Hiyo kazi ni ya kijana huyu Wesley. Na ni kijana wa nguvu sana. Naamini ya kwamba mama yake ametuacha. Na mama yake alikuwa mama ameshikilia familia vile mmesikia. Na ametoka na najua Tondi atatushikilia. Ningependa kusema jambo lingine. Mimi na marafiki zangu including Mheshimiwa George tunasaidia hospitali ya Nyabikombo. Sasa tuko na SHA na ningependa tu register SHA so that tukienda kutibiwa atulipi pesa. Sio ni mzuri? Sasa group yetu inaitwa Endo. Sisi uchakua familia yenye ijiwezi tunawalipia SHA. So hivi karibuni tutakuwa tunatembea tukiregister kwenye tutaona tutawalipia SHA so that tukua mgonjwa unaenda hospitali, si ndio? Si ndio? Sawa sawa, asanteni sana. Wana na bako ni mbia mwezi. George chai ndio ngemo mromo. Hata isiko baka na mbia mono. Konya sama kanga ya. Na sawa sisi Mkohundi. Pole sana. Tondi Beatrice. Pole sana. Otherwise, kuya mono ya sawa sisi. Gabairo nedie Gilare Diabene Yesto Mito Atalenti de Gaiga Navagoro Vileyaiga de Karibu esta arenge omoto omotoeru una toi karansetiga ndo wati amange na watu wate mbea ongeiga lakini asimu kwa matoka yani asi familia yetu asa mleta jase matunda kuseturanzika wa nakona Emana wabito sechinga ketu alile ngora tigande to mito liwa to mogano ato mogano mubasa gako nyakuyaligania ato ekefungo ingora watu atebete amatera ekefungo eyo mito liwa to mogano waifu karibu sana ikasi ningo chirangerinde chiribono kurwa ekine cyanga ngisije ku murongo balikuru moina so westa meyo abande ikotora igomogano chikasi kirito bora kurwase ekefungo chikasi kichicha yama habari yote kwa majina naitwa Rose Nyamwaita Nyaswenta. Nataka kusoma eulogy
Now, Mama Esther Boyani was born in Bograti, Enkinda, Egechini village in 1976. She was born in the late Nyanaro Nyamache and the late Vitus Kemuma family. Occupation. Mama Esther was a great farmer and businesswoman. She planted tea, bananas, maize, kept cattle and poultry. Personal development. Mama Esther was determined to raise her family to the best level she could as a parent. To Mama, family was everything. She educated her children to the best she could. Community development. Mama Esther was a great leader in many cooperatives, Eviombe, that she used to mentor and help fellow members. She was a school management committee for Eventubi DB Primary for the longest time, where most of her children schooled. Mom was among community policy watchdogs and had a great advisor. Religion. Mom was baptized at a young age at Enkinda's SDA Church in 1987. She fellowshipped in AIC Church Nyabikomu after marriage. Mom was a great believer and trusted that everything happens, always God is in control. Marriage. Mama Esther was married to my uncle Isaac Bundi Chakwa in the year 1993. They were blessed with the following: the late Vincent Chakwa, Maureen Kwamboka, Wesley Tondi, Beatrice Nyakerario, Sylvia Monyenche, the late Finley Tondi, and Faith Pacifica. Mama Esther had 2 grandchildren, Tochi, Brillen, and Angelique Anchiri. Sickness. Mom enjoyed a healthy life. She was full of life until 2023 when she started complaining about on and off headaches. She used to take painkillers, drugs before again it starts. We took Mom to Tenacious Herbal Clinic for more checkups and drugs, but her chronic headache didn't stop. On 23rd December 2024, we took Mom to Oasis Kisii for MRI brain test. Mom was diagnosed with Paracella meninoma. We took her to Kisumu Avenue Hospital for more checkup and consultation. We later settled for Eldoret for surgery at Life Care Hospital. Mom underwent a successful 11-hour surgery with the best neurosurgeon and nurses, with lovely family around her. Admitted under ICU for 5 days. Despite Mom showing a promising positive development changes, God called Mom that dark 25th January around 9 a.m. Thank you so much. Bienvenido. AIC Neema. Tarifuego, Tinyiba. AIC Neema. Tuwatewetute amatera mange. Tinda angeli bonsi. Tuwatewetani tutulie una hestal tulie tega kwa mpaka saa 10. Bienvenido amatera tacha. Nana yote wero to amatera getabira makali. Ara kwa ayongo juma angitol. Bienvenido Neema kwenye gocha. Neema nero na tebetite abantu bebyasara baito abantu bebyasara banduzie bicha ebisa yaone ndege itanya ngosa kwa kuruma yaone bicha maya tayino mo anya kwa asia ndiko nini abantu bebyasara bicha wako
ya skole. Pokoknya aja itu kita tahu Mwenye alikuwa jilas. Maneno ya kuuza pandani nimekataa. Sasa nimekataa. Orang ni mampu ni ketimamu. Orang yang bagaimana mutara kamu ketika hotel? Sasa.
Bwana asifiwe. Naenda rasa mwete atakwana ni. Mandala kwana tila manye varian nanchega ila bakwana malita. Asengi ndeki sende tokore wanga. Tiranga introduce wangu oyo tenina akro kwasani nero bwate mwisco minto ilomo kayone abanda ntamanya mleta ango kuwa ali kondo upane dalioka Yoba njuali koruga ali nyamauro musubati orengana erena into to bwato mwana Alex Mokwa into to bwato mwisco rumorin Amaleta Cyrus Mumai Asa monyeta ukira kusebe urwo tumoino amosire kasi nyane naulenze misoko nubi yamba mewa erani naija segetam kurkwan rusibiki mjwali nyamauro mtembwa terena moswaki nyanjama. Okay, bwana asifiwe. Iche Jackson Otieno Ngorokwa. Na lore ati kwenda kwa Rebeka. Mwana uri ureta kwa Mauli. Mumoro yoterina. No mo Kristo we kanisa ya ikonge PhD. Eka Mauli ni arweta. No acho ini te kanisa ya ito.
otherwise kwa niaba ya kanisa Ikonge PH tuwaganĩirie family uyu wa Isa we Isane ekero mwebuli yo aruro. Thank you so much. Yamana senjo kwa ina chisa na ntigambo mwango Marieta Angkor Kwamos Morias Mkua Mkere Ikonge inche mbato mwesi kwa manene wenkeje huko Maorini tiga ndwe brief sa ayi inche na wana mama tu atara nere mpaka ekara stereotype mauka mama muna sata korora naona alingana tukatema como yanga letari asa kita akorbe test inde tukaja komanya ile ntokea moriete akara tuta bate chuma tukamnya Kisumu kaenda tukanya recommendation chinyinge tukate kana wesakali ilo to kwa nasi asenge ntumana nosoma nange tiga nili bageri wakera familia pore wa manota to yo kire weka na pora warem kemna na wiranga na manje mama na rorenge kuna mokonyo tata akende yo si tata para na indagera nero kamo pime ndagere nchirakoria mario gaye pon tato tire weka Apalwati arana timeti ngoranya di bagerio ora fiti waria mamo yochi eri da como kaina ora da ko bayo na kere di bageti kanya kere school biamano anya ko yali bageri ko terana mbairo mona basika eri da banda como konya na inteni mbato mana yomo moise ko por bancheni ona na nchile tata la wanawe nende mongo ya basika ya mwana ne asenge de no mokare ina oki na nera ko anga babero mwana into teni ga sekerata kana so mwana basika nende na onga soka mokonye asante digandi garabo Tiama moyone natanga sta Bible wa baba na wacha iga abarabara magombabo kwa mano nale twabera alikorunga usibo yo tagete mpaka lero iga tuko lea ne kama janani elimu karibu monena wa kwe wali tuwete na wara kurukonge kasi cyane kiri kikorera yango wotaga iga Onyoro no mase Bwana Yesu asiwe sana inchemo kwa samanieta ko mwange kyaranya wete inchiri morandia kinsa kya binyokire rale boteba nga korera yano yuralire Rosu wiko wenso tire maya yetari ane bundi rale bosaba nga tigenya sa kwagate ya sa kolende ende bwanchirane nga korera uralire ole maso manene elinde nyasaye wali gani nyasaye so umwe wensi elinde anyale okolemia momo echinga kichinyorore kerara se enkiyiga abana bali bane bamuri nabande kenya saba mabira nyasaye nyale kolemia ono timba tiamangenda ateba mituma ekira akorujise manye chinse asabire keramo kuruga mogenda so manene ani nyasaye nyale kosemia nchimo kwa Isaac mwana oyo orumotubega mosno yono manene mwana molino ale bone tikomana yenye sanya ale kwasini biyamona na yuri malisena ngende
mwana wa Namus, mwana wa Morin. Asa di mwakara nyasaba sini anda bairani. Motu araba lemu nasaba lemi. Wana mwansi tondi. Pitu sister mwana makoti guru. Ganya saba isana senge na maninga ya ba isana kamogo so. Mwana Morin wana watira senge. Obo golie. Oten ne una parrata ne no ten strong na sa komenda chimbu na nda ko gole mbo isaine mole ndeke ya parara mna lengo moro ta gote mangana ndite pero mondo ta wato pagus mole ndeke ya parre elinde nya re ko bokana ako wa mona sonsi na sa ten na senge umpali tu wenyo na le wancho mage tanjo swini osro mokwa orukong to wato mwana moli nale wancha babandi mukwana Marieta elinde ntigale magega Charles Mumanyi no ara no yabakwane gaki abandi muwanche mukwana Marieta biamono njoyongo kwana na Anderson Nyandege mwaka nyangate kurubunya koni mokwa tato mwabo na mama mtuna wamo ibo mokwa ne ndugu yane nale watema ekora yane na wana diogo na wasuni biamono Joseph Osoro Nyambori Marias Isaka amana yo mwabo Josephine injo yo mwabo omonene abakwani ndiye mura so manene Marieta njuka betumura mauliri no mwana one oyo mumuro mindu abakwani ndiye mura so manene sama Marieta to kume kitu no mwana tene kala no mwana muswa ngana yaro abakwani ndiye mura mwezi Tangana irene nyasana myemono kono wancho ko manene to ikira senke asa Marieta ngoro kupiria uteberi tuonde kole ya kuruwa iga maulini no yone kuruko mwana mungu Jena abakwani byamore nita sa Marieta ko Charles Mumanyi yo iborang mwana pitu bona oyo nje diagire di bagel bona asaya wa maka ona na ruara orani ko baya para asina bona nje na ile di bagel yo porpore enene singi jure kerani kolera por sai amani norami tutto qua vede che io appunto guarda di cibo no manene no bravo le non avendo io per terminare loro mano da carare cari se chiama i con e quando ura quando sopra ya asiri poi tagliare ti conto niente sembra vedi aram non è che era tua qua vai pole os e un pole e una pole sanno aram buono ya nya ricante tanto andiamo bantu bamana naende nabo kwambiri mbiyemule mwezi nonye torasama be nabo togukwanani kono nje nale kubateinga pole naende pole ene naseng'encho yogosiri kolera omong'ina nabeko kogororo sana lakini rende kono totaeng'a omonene aremi korera omogaka kolera kiarenga omosani naende omosani oime mono etwagamba nere paka edaika ya omoere ekero akoenda ebitorecha ase eng'encho gochikobwanigu akamanya kondangeria agambei ng'a ntomera omonto korera akoerire ritoko eci koiyekera abana agantwere amatoke abire aria otabugete noe bono iga nkere konyumba bono okonya korera ng'ana nokwaeri are kong'akera lakini rende kende nkeri togokora gatutebi nyasaye ng'a kera ekemo kiga egocha namanyete nyasaye nwarenge ekero esitakorara
Nandi namwete sababu yagerete akamwanjira akagenda akatiga enka yaye. Bono nali gotebikorera yane ng'a pole igento kero ronkerina webeka ase amaboko abo Nyasaye anyare koga gokora biero bieka. Ntumwanya bantu tutechaka gokora mikuru bono mpaka bwire ntokonyara webeka ase Nyasaye bwetika ase amaboko a Nyasaye baenda ase ekanisa abalisi bari bare ase ekanisa abapasta abashirika bonsi moiko omogaka oyange inuni inu moranyare komora mono gwetani nonya nintu ring'ana ria Nyasaye rikore mono gwetani amang'ana aya tokonya gokwana no omonto chibesa omwene oye nechigari mbiko omoremi gento kera omoremi gioka nering'ana ria Nyasaye igo nare goteba ng'akore omenye mwatata tata nero orakoremi tata nero orabesta ribageri riesta Nyasaye aikaransa ororo erinde eria anyara kobaga gokoremi abana bari bane wansera molingi mpaka baburia moto tiga Nyasaye barindi moende mwatata momenye ororo anyare kobaga kubaga ne amate yonsi ye familia yebunere nene moiko mogaka ominani mbia mona samaria tangoro kuje oyo nero mwanjone akorukujali semumanyi umwana Petrus ntunga oyo iganero mumurono omonene ningokirirere niamono Panyangade mamanyeti mwamanyi abana mbali naleta abari ngo bomuchi abana mbali stari ndo kuna abana baye abule kikazi bijabo toni jabo pitu jabo mao kurusha wa mama mwabo waswati wa mwabo sta abana babo wansipi abakinera abana kikazi ni jabo abana mnatewa obeke kai ba kwemicha ni mana ke bat kokara ni jwa mwa kwemicha moja baba toni ikara inwa menya matuban speed jwa ga kwemicha awa kinu kwa bakanyo mage awa wasi moja onita yo kire sao ende awozi moja piamono asawanja ni westa esta ringa pokea abana wakinera ngamu marotega abana westa abari tikasini chawongo nalo dokoti ko rwanda boro nalo weta kora hetano jari so wokora bali kompani maraji mwana wena wana kanyana ni sajarire inko mwana wase bitenge bakwate so mwali kwelinga iga abuna wa uswat nawa mora wa mawesta maise kwa tayari bara ndio ndio sababu basi pika na bana westa bakini babo moga bali bara banene tipo manya ingoras kama tuazinde Ono ko pa ila amonto ya mo kwa na kwa si mo le mo nya ntere wasani bantiana na bakwanye mbia mali mwensi mbia mali naende bakwira ni ngoma nene ngambia mano simindo yo bya bwaye atakonyire kubenga kitu iweteringa ni paka iga ni mkono wake Mwenyezi Mungu. Hakika kusikia haya maneno machungu
ambaye hukustahili kusikia yakaingia masikioni na tasi wao ya raia. Naomba kwamba wacha Mungu aweze kuwasaidia wote ambao wamefika ili kwamba waweze kutusaidia hii kazi kubwa ambayo imefanyika. Kwa niaba ya cousins nasema pole my sisters. Mimi hata siwaiti cousins, hawa ni madada zangu, niliwalea hapa, niliwatunza. Kwa hivyo naomba kwamba wacha Mungu aweze kuwapa faraja ya kipekee ambaye vile wengine wamesema kwamba faraja ya kipekee inatoka kwake Mwenyezi Mungu na muishi ndani yake Mwenyezi Mungu. Mimi kwa majina ni Molini Kerupo, omwana osibia nyanaro. Pia mwana nyasawa sisi. Na injira wakani bya mura wakana wanene. Kasi nikyane tondi na mauli na bande nango yane pole kyanye kineke tunanje kyanyora yana asiyo mwana kasi to mwana wana nja tu mwana moke ige to ko sabirana kinira ga yamna mona yo nitako anaika estare ronde ra mayen ngari to mongino yo ga yawanchiri ngakore asire ngija na ine kagenda uyo minta nyange no chwali na yasweta go andra bya na ade wanchaine toni mo batebiga mo ase kanisa na ide mo igwane ikikia itire mogetige mo betrache ya mo nywa macha ya asa mo lita jas nyamane uyo kibegunde seito nyawaro kingere jasanti Iman sa komari pagi sama dia tanggur properti opengor di mana itu yang suatu yang habis dah si family ya nyana rokem ate bide pore sawa na wami itu mori ini nawa mengabo ate bide pore sana kaba ini bons pamoja na mchumo gimo ucap kwa mo vamo uaterane muri na baba patigaire mo sabere tu so bueng piamon itu aku udah mutuha awan aku sudah kau narui moja baru sudah bicara terus awan aku sudah dia president baik kuja kabla ya yeye niruhusu ni wa invite kozi ako Kenyatta University. Those comrades from Kenyatta University, wherever you are, where Sister Cecilia is, including Meshach, naomba mche. Niruhusu niseme jambo moja. Majina yangu naitwa Ibrahim Mogaka Nyamwaru. I'm the students president from the county of Nyamira. Pahali ambapo our sister ako kama kiongozi, ako member. Namsikia, I will be in summary. So nikiwa kama the president, mimi nimesikia kilio cha Cecilia. Achaipata pasari ameapply achapata. Duncan uko wapi? Sasa waje niwajulisha kwamba najua Duncan who is representing mheshimiwa uko wapi? Duncan mwenye ana represent mheshimiwa Patrick Osero. Thank you. I want to assure you one statement. My dear sister, atapata pasari. Akupata last year and the previous years. This time round ameapply. Sasa kama ameapply, mimi kama kiongozi wa wanafunzi na nilikuwa verification, umetumwa kabla sijafikisha hii message na uifikishe. We will consider him as part of the orphans. Sini hiyo ni kazi yangu na si nimesema. Na si nimewakilisha hata mwenye alikuwa ametumwa. Alafu mchengo na mno mrai wao wanafunzi kule kaunti yetu ya Nyamira. Baba sare mno ya moho ito. Inche asige karokende gyonsingo ikarasa chiko stitches chiko buati. West Mogirango, Kitutu Masaba,
pamoja na North Mogirango mukunganchira iringo nyakolige na bakubeka imbeko koboko kenge kaiga imoibere agumbobe ono chamane igono chungo cha usika kwa renge biteka mineri asenge nchumo ntobweke gancha noara tigo motigera kwa nilieta alafu ni Rozo ni invite our comrades from Kenyatta University who have come and our sister kujapa asinge nchoga kinche na ro matanga yande na ne kumnyokana sande asumo mwanafunzi onera seto mwiboni njemoko ngancha kingo soka soke buyamba tino marem Meshak. Praise God. Amen. Mine is to say sorry to our sister. Tiganya sa kuwatsi. Tunatoko gendera ukwana butambi to gendera ukwana. May God bless us. Ngoro kumesha kinyamba nche. Ngoro gesore township ward West Mogirango. Abakena banene Bwana Yesu asifiwe. Toba kanya sayam diama no tora samabe ikiage era botambe no mwegeno and we cannot question God ikia toba njana na gerinya saye akorire tuachire we kama chi comrade ya KU for our sister here. Want to say sorry for the family engware nene sana ganya saba lemi na ko batebia mwesi mwikana stay iga ondete yona nyaro ototigereria magina era makomu wetani Yesu Kristo tuyamwe ibaga era totigereria amagina sama yetango kwa Lewis nyagarama Moses ni bamwenzi tigama kwa ni mwenzi mbiyamure bakora nega etra sama be etwachega erinde kwa Kenyangi ya mama Esther asinge njoyo mindo sis twarureke yu asenge njo wanjani bwaye gwaro takabaga onyendi yaro muntu mube twachega asenge njaki wanjani bwaye no busani ase familia ndete ko batepole sana asenge njo siria mama ando yuno muiburi kitabauti nero katio muiburi na mama mbaro tola muiburi lakini ndori mama bono ase familia yeke bonge kana sana lakini togo sabanya sai anyara ko ga ko baremu abago sira kwaye abasesenye anda ali asomo minatika anyara ko ga kuichoria erinde umwana yote iromoke anyara ko ga kina senjere ndonge muyamana samari tangoro Brian Obani seito kondeni abaibori abakena banena bakoni libuya asamari tengoro kudamata nyamboke sisi no musani one nene to menyete como na bongi nyote mo mabekera yo wake simebori na kitore igo e familia ngo bataina pore ne sana notoramo ege tanda matwinya boke hisi gorumagena abakani mimi amore sama deta sire Maria kisi county saito magena Jeromo Sani Ausira ne cosmetia por Kenyatta University kamu tetere basha to amoira se biamana wasani wasi aso goja palmisis biamana eti ufuna kwa kuna goja wape vita basa ni jumotwa eti ufuna piwa picha hapa basa utile eti ufuna tupige picha mwenye picha toa picha Bantu baminto nonye turasama bina bakoni ngabia mule mwenzi sama lieta ekokoro radio vona lakini mche koro kujon mauya ogoi nka West Mogirango bairimba toka lakini etuacha kwa niaba ya Thomas Ombuna oyore oyo moito asabararia ale twaranga tikatubwatera ne asiga siega Yobono, otoriga radio vune kuwatara 102.0 FM, nanyetera ika, mwe manyeti. Mwatara liresi to mweta mweta.
so alive elinde muhuatie masayemu yamono elieta tu Abakole ni mwemwe. Igana nangoro kwa Joseph Obuoge. Yamono munyakiroko. Wene Joseph Obuoge. Abage twali ngeni maito yonde somewhere. Lakini ende akurukunga Joseph nyaraka lero kole tumurubero twetoki. Njeriane Thomas Mbuna uyo kuroga igane mu mane chweta sinikeri duvuna 102.0 FM. Ende uyo sirete makomoke. Thank you so much asingi chuo cha watu wapole kwenye familia na kwa niaba ya Sinikeri Duvuna 102.0 FM. Thank you asugo cha watu wapole asugwa. Thank you so much. Yamana le bikuna ganga yo mitaka pise morani Umusangi kano Esta ya mwezi siga ya mwezi naende Esta no jenga wa mwese kuligere TV yani kwende programu yeye Esta sange sana igabete kusanga se ono naona tenga otera kore kero na jiti komoro tuaterete na ndo otero ko na wana cha musange kano otere ke kunge kamone ko sasingi yichisa erinde rio tumone ko gerera ya sawi to negetare ya sawi to negetare ota togende siko ese togende buya ngati togenda mubiga tukunyurana saoito ukamiro imechano na esto banga te ko ko wedi kwa igari ndi kuna baseka esta numra yo sande sukuru evanje te sande sukuru mono esta igari nge ko paremere moye kanisa kinse mo kionzi kritika ne ile ase kanisa esta igari nge no mo ka se kanisa na ndagoje mapema sana se sande sukuru esta igari na ite koleta abana ba ye kanisa mapema sana nonyina abana abakara wali kabake ase bobya bwaesta no bonge ndanyare kwana kore tigango mwaliganie omoreba yenti elinde lyaterene atwerekeze plewa yenti karibu Mwogo tuwabira asenge njo chise cha chile tigambo tuli asenge tabu kia Yohana 14 ya mweke sana nemo mutatuia radhi tafadhali kwa wale pengine kama SCC ambaye ni mchungaji mutatuia radhi tumetumia lugha tutasoma katika somo letu kitabu cha Yohana Injili mlango wa 14 mstari wa kwanza hadi 6. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama si hivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomasi akamwambia Bwana, sisi hatujui kwendako, sisi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Omo tomo kwaliga jibono Pastor Sakari
kiagera kisa cha kile na kinatewera motole mereri. Asante Pastor Sakari. Wasafiri wa mbinguni na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamchambo. Bwana Yesu asifiwe. Onye kuri umosani Busta, naomba kaweza kunipungia mkono. Kama wewe ni rafiki wa Mama Hesta mpendwa ambaye ametuaga, naomba kaweza kunipungia mkono. Haleluya. Tanti wanipa. Unatoka somo sani yoho. Unatoka cha somo sani yoho. Unatoka na roho ile asomo ya Nyasaye. Ima yetunaje tukunya kugamba sama tanga. Ninakuomba kwa jina la Yesu katika siku ya leo. Onye bilo ya wene. Ntegereri ngaya sae. Asinye keyobu ya Westa. Mwakewa. Asinye keyobu ya Westa. Tumwakiro kwa mwerio. Kwa mwoko. Haleluya. Ndiye ya masakaya na mawata wensa meri pechi entangani. Masakaya na mawata pechi entangani. Pechi entangani the first page. Ase program ya ito. Ekieni kiyo mintesa akia koroka nao. Amekasika, amefurahia. Amefurahia. Hivyo kumaliza kwamba mimi na wewe tutaweza kufurahia katika siku ya leo. Tutokonya kumanya ekota so wiko wense. Tumiye tansi ense mechando. Ense mitina. Ense ya maroide. Ense ya makwari. Tutokonya kumanya will be the next person kuwa so wiko wense. Ingepika saya Karayomo amepepa kifo mkononi mwake. Oimulitia mama makweli asoko kwao. Na waigo ekero imulitia makweli asoko kwao. Fahamu ya kwamba you are not permanent this world. Inga so wiko wense we are not perfect at all. Makao yetu ya ulimwengu yatapomolewa. Enzi tumiyete neema. Na wengine tumiyete aseme kinaweza kupomolewa wakati wowote ambao hautajua ni wakati gani ambayo hiyo hema ambayo umekaa itapomolewa lini. Lakini kwa ringa ya saa kwa sisi kitabu cha Yohana chapter 14 verse 1 to verse 6. Ewe tewana timoi chana asking kocha ino. Hasi nyumba ya tatenero na wenyo honge. Hangata iwo na watevya. Koenanda se koro koenande. Koro seria se. Konda gande ase koro seria. Asenda weiche na ipia mtakweko. Mwana wa Mungu ambaye Yesu Kristo ananena haya. Hatuwawe wanafunzi wake watoto wateule. Huku watevi nimeenda kuandalia makao. Na haya makao ambayo nimeenda kuandalia. Watakao ingia huko ni watakatifu. Wanyonge hawataingia. Wachawi hawataingia. Amalima wasuram. Amanyoka ambao wasuram. Lakini watakao ingia katika ufalme wa mbinguni ni wale waliompokea Yesu Kristo. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunaidhimiti jina lako na kusema ni asante mchana wa siku ya leo. Tazama umati ambao uko katika kikao hiki cha siku ya leo. Nimewakabidhi mikononi mwako ukaweze kuwatenda sawasawa na mapenzi yako. Niendapo kulinena hili neno, nisije nikaonekane
bali ukaweza kunitumia kama chombo chako kiteule, nikaweza kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu na mwombezi wetu. Tuseme amen. Amen. Asemirevi na niko maarigalia asoma kutano yo aserete ya sae asini chomoma mpendo mama Hesta weyani orure aso weko wense na Esther kira orure aso weko wense na ikela ya moyo watuona kia inga ichamo nae tutaondoka katika ulimwengu. Lakini jinsi ambavyo tutaondoka katika ulimwengu, kinazari ukaweza kujiuliza au prepare tayo. Kumejiandaa jilikumu ukaweza kuondoka katika hii dunia ya dhambi. Inakiora arwe aso wiko weze. Mamesha nimemchua kwa miaka, I think miaka 3. Miaka 2. Niliingia hapa mwaka wa 22, 2022. November. Tangu siku hiyo mama Hesta amekuwa mama wangu mdezi. Amena mamone okondera Afrika nisa na Afrika nyoro. Afrika nikor siku ya mwisho ambayo nimeongea na mama Hesta, kama sitaweza kusahau watoto wa Hesta na Hundo naweza kushuja. If I'm not wrong. Tarehe 3 ama tarehe 4 mama Hesta akawaita watoto wake wote kuanzia Maureen, Ponde, Petrus, Syria na Masilika. Wakaniita mpaka kwa familia yao na mke wangu pamoja na mtoto. Na mtoto hakuweko. Na tulipokuwa huko akanena neno ambalo linanifurahisha moyoni mwangu. Na ulipokuwa unamwangalia akiko nasema ya kwamba umoninoyeza kama tumechanga ndeyoza asomo virohe. Kini kama moroche nilifurahia moyoni mwangu ya kwamba nimeona mama Hesta akiwa anahangaika kwa hii miaka ambayo tumekuwa pamoja naye. Lakini katika hii siku tulipokutana naye nikaona usubu wa kama watumeka. Sio watu wako. Ishara ya kwamba amepona katika moyo wake. Lakini ndani yake akasema ya kwamba katika siku zijazo ikorunde nkeye kwenda ya gitari ekonda ya gitari pastor Savera na sori wensa. Haleluya. Esther kira chete ya gitari mwana mutanga ni kwa Kristo asimi Beatrice. Kaniambia mama mpendwa ni mgonjwa mambingo chokorero wa ruparese. Kati Beatrice familia Mungu yupo. Kama tebia nyuma mama minatra enda serumweri ngagani viro vyako chikwenda samanera nkuwanene. Na Beatrice akono wacha kwenye saa katenda mapenzi ya Mungu na akarisikia sauti ya Mungu. Mama Hesta alipokuwa naenda kufanyiwa operation akampea simu, nikaongea na mama Hesta. Akambali akiyanya rekana kwa ya pastor nganya gitarinde. Kamwambia tondoa. Chipe moyo, Mungu ambaye amekupeleka huko atakucharia na utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Esther akamenya aserumu elia kwenye wake ya Petrus bao Maureen bao ndenga mama are rumu ile kwa recovery. After work operation over to recovery room for about 10 days. Asema tuko 11. Nikajiuliza inawezekanaje mama abera aserumu elia asema tukayonsi. Timikuwa kikende yonsi asapoza engo tuwaro lakini tingo kuwaraki. Tondi litukoliko kuchuma mamorobapi akanipiga simu. Kaniambia mama mpendwa pastor ni mgonjwa. Na madaktari wamesema ya kwamba ako inasari technical. Aliara ase
Matinya sana. Haleluya. Saa 10 saa 1 nikaongea na Petrus. Kaniambia pato mama ni mgonjwa. Ilipofika saa 3 nikapigwa simu, Mama Esther amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametenda yaliyokuwa makusudi yake. Mimi na wewe tuko katika ukumbi. Tuulize, je, ekirakwe urasuwe mawezi nikira kirakwe rikunyarikano ikaranzda saya umungina umusaye umubakura saya, lakini nyumba ya Nyasaye unaiona kwa mbali. Na ni wengi ambao wanaenda kanisani wanaofuata wengine ili kwamba wakaweze kuonekana kimwili kanisani, lakini ndani yao hawajampokea Yesu Kristo kuwa kimbilio la maisha yao. Ndio maana nataka kusema katika siku ya leo, that is not the end of the story. Ama kweli talio mwele huo mawao, ama kweli talio mwele huo anoho. There is another story, there is another story. Umuhanoho wa Jakoba ekerioka ora venye ya Yesu Kristo. Inga musifadai miongoni mwenu, imeenda kuandalia makao, na hayo makao ambayo nimeenda kuandalia aliyasenda amereiche na ino moveo. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi anasema ya kwamba asenda ave na inwe moveo. Umoja wingi roho, umoja ama wingi. Hili nilipo nanyi mlipo pale katika hayo makao ambayo tumeandaliwa. Mungu anasema ya kwamba nimeenda kuandalia makao, na hayo makao ambayo nimeenda kuandalia mahali ambapo mtakuweko nami nitakuweko. In life we often face the reality of death, yet men still say it is the end. The Bible, however, teaches that death is not the end of the story, but that transition to eternity. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo pia anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili, anasema ya kwamba asowa ni muhomi yete, owa ni mami yete ni gomoro wakamono. Na ikawa ni muhomi yete, emewe kelela atagoke, indene kene, indene wasemia, ya kwamba nitaingia katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Mwaka nyatuka chugote. Asowa ni muhotumenyete, pantombaro wakomenya asowa kwense, unawasani, na indo unawabisa. Na ufahamu ya kwamba ninapokutenda mabaya katika ulimwengu, Mungu mwenyewe anayekaa katika kiti cha enzi afurahi na majali maovu ninayoyatenda. Ninapomchukia mwenzangu ili kwamba hasija kaendelea na safari, pia nami pia I'm stopping myself from not moving. Inye kero yo mitumbo time chandonere, mwate vitina nere mwaka tuchalo tumueno, mwate vitina nomo wako yo, etes nese ni yomo wako yo, ni ganga neti kwele kia asemeria. Enchubo igawanya na wagaka, my destination safari yangu ya mwisho, inaelekea katika ile hema. Na huyu mzee anapoendelea, kwa sababu ninamchukia, asinge chumba time chandonere, kwenda nyare kumutacha, na kana mutajire, aisa kaendelea na safari. Kwa sababu gani? Nimemzuia ili asije kuendelea na safari, na ninapoendelea kumzuia asiendelee na safari, nami pia vile nimemfinya na sitaki aendelee, I'm also stopping myself from moving. Haleluya. Ikimwachilia akianza kutembea, nami pia ninafunguliwa, ninakana moyo
Yesu Kristo. Haleluya. Nikana usiku kama visogo, inagangana walimogo, na ni gogo isibora, ongana ni samari, inye vitina vilobate, emokobate, okurigere mwana wande, osamire huya, ogira chueti huya, pakiwa sanga. Ekiono kokia waka, kuwagire kawakwa. Mugano wera, kikiamo wera. Watema nekeuno. Yaya. Omugano wotugori kuno. Nigana chia tekoni nyo mwano yarebe. Ogorire chopo. Angotara uya. Inga chikomori gereria. Enga mwamwe kaunaka. Inga akera isa. Inga kwa. Aseye toyebi nyama nyamantu. Lakini ukiwa na furaha machoni pa Mungu. Ukimuona jirani anafurahia. Ukiona jirani anaendelea. Asomo kimauaye. Na ayehoka. Asabaraka hoka. Aseye tumempokea Yesu Kristo. Oka aseye tunamonyo Yesu. Na yoge na sare. Omobori masanyone. Inakia kore kanete. Kwa nyore liho. Inakia kore kanete. Kwa nyore amana. Inakia kore kanete. Kwa nyore jisemi. Wene kwake. Akuelekeze. Akupe mwelekeo. Ili kwamba na wewe ukaweza kufurahia matunda. Haleluya. Okoho kama ya. Ekama ya yoka. Akorekana. Asoma wao. Kwame watuwale ndamu nemoko. Ekero Muhammad. Akoendera. Asoma wao. Lazaro. Amuno montoria. Wengo mutaka. Tajiri akafurahia. Yenchodi akafurahia mafuno yake katika ulimwengu. Akalia maya. Nekera kulia maya. Kinyekera maya gocha. Kinyona mabena roro. Nekera maya gocha. Kinyona maya na roro. Ekero kulia maya. Asro waito weze. Kinyona bari na baro watabwati. Owaje na baro wanyare. Agoke. Chizambavi unapofurahi. Haleluya. Lazaro akawa rejected. He was rejected by the rich man. Lakini kinachonifurahisha ni kwamba Lazaro alipokufa akaenda kutumuka katika kifua cha Ibrahimu. Niekawekowekele ili yao ya safari kwa mwe kiretoti nikakuma itanatokieke. Fata ekawekoweke kiretoti asesi yao. Unaongeza nini? Chuponga point. Lazaro akulia matoroge, akulia machafu ya ese kama mena kinoko chiara granere. Lakini akirago chandeka akomenda chuponga point asumure. Na yule tajiri alipokufa akaelekea kusimuni. Na huko kusimuni kulikuweko na moto. Na moto alipoingia ndani ya moto alianza kuungua. Akaweka chandeka. Nekalago chandeka. Akainyura mabe. Aliaingia ukorasa. Akamarotoma Ibrahimu. Tata Ibrahimu. Yandonte ya verie. Wamuraba minta yanka linka na wamuraba tano. Akiwa mchoke. Wacha kutenda mapaya. Watenda mema. Wasinifanane. Huyu ni Abrahamu anatuma aenda kumwambia Lazaro. Abrahamu akamwambia yule tajiri. Ama walimbaga karasa ajena mapasa muna inchoremu mwangu. Onyemba kunyara kumayi uwera. Ababo kile kuruga. Na magenda. Awatalisikia neno la Mungu. Inye vile vile watore kandero. Abagino watore kandero. Usichukue wakati. Useme ya kwamba nitaokoka mwaka
Marne karamu la Chester Koroko au kurangilia mwamba. Ulikuwa mpira mzuri lakini ulikuwa mchawi usiku. Ondoka. Maragira raiga para simora tuko. Haleluya. Wachawi si lazima ufanye uchawi wako usiku. Ta mchana wa siku ya leo kuna bado wachawi. Hata mimi hivi ni mchawi. Hata wewe hivyo ni mchawi. Kama unaendelea kuzungumza hapo, wewe bado ni mchawi. Haleluya. Kwa kana yaya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu chira watowaseria ase. Na saya chira watowaseria. Ochire eriteto wende komenya asama tuko yansi. Esto tumokire nekera tumokire tumwakiro kwa eri kumurembe n'obwenchani totebanga abana bahundi na mama Esther ambaye ametuacha na Nyasaye na rukondo chintakana bari batire na ndo sura ile kiara uchiase entakana okulira ndo yanyu ya Yesu Kristo. Haleluya. Tutotigirawo ndangiro Modesta ekirawo chotana tumekwenda sikipindikira. Modesta, where are you? Excuse Mama Modesta, in less than 1 minute tunakuomba kaweza kukaa kwa sababu la hambi la kifamilia. Familia dansi asemole asema wawaita tusuke motwe asengencho yogo salamu na ine. Familia mwezi tusuke motwe wachungaji mahali popote mlipo pamoja na walizia suka asengencho yogo Nyasaye. Wewe wakwani yogo mwamu Pastor Saka yo mwamba mkire suguta sauti Mogrango. Ninahudumu katika kanisa letu la AIC Nyabiko. Haleluya. Kwa wake ambia mwana asawatu. Haleluya. Pastor Richard karibu. Na wachungaji wengine ambao wako katikati yetu. Hatutawatambua lakini wakati utafika tuwatambue ipasavyo. Wachungaji wote mahali mlipo tusimame na walisevanse asimore kama wakurukumurisa tuwase kuwa itaito yao na wakurukumu pastor don't fear your daito. It is a very privilege tukusanyika hapa kama wachungaji kama wasewa kama kanisa ili kwamba tukaweze kukabidhi familia mikononi mwa Mungu. Na mwalika Reverend Sikio Usukani. Asante. Naomba tuweze kuomba kwa ajili ya familia. Tuombe tafadhali. Baba Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na nchi na mweza wa yote. Asante kwa ajili ya siku hii ambao umetuwezesha zote tufike hapa kwa ajili ya kusindikiza mwili wa Esther. Wakabidhi jamii, familia ambayo umekusania, mzee Isaac, watoto wake na wachukuu. Mungu endelee kuwalinda na kuwatunza. Wewe ndio tegemeo na kimbilio lao kila wakati, na wewe ndio msaada wao kwa kila namna. Naomba nikiamini ya kwamba Mungu atawabariki, atawasaidia katika maisha yao, na pia mahali kokote watakaoenda tutatembea na wao kiwafunika na damu ya Yesu. Naomba nikiamini katika jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Amen. Asante. Nafikiri ili jamii mtawapa mkono, na pia tauliza wachungaji waweze kubaki baada ya wao kuketi. So wape mkono wale watoto. Okay, asante. Nashukuru. Basi mnaweza kuketi. Wachungaji wale ambao wanaitwa wachungaji, pastors, na kama wako wanaweza kubaki.
Basi kwa sababu si wengi, ningependa mseme kwa majina, mjitambue kanisa lako, tusimu ni salamu tu. Mesema pole ni Overseer Dennis Nyagarama kutoka kule Nyamwetreko na hudumu na Manata Faith Assemblies kule Nyamira Town. Asanteni. Mchungaji Joseph Ugura kutoka kanisa ya ELCK Menyenya mahali Dorika anashiriki. Poreni. Mimi ni Reverend Joseph Ontiti kutoka kanisa la Kimaranatha. Nimekuja hapa kama omboleza na wandugu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Joshua Ubure kutoka sehemu za Kriwolis, ninahudumu maeneo ya Migori chini ya ushirika wa Maranatha Faith Assembly. Nimekuja hapa kwa sababu ya binti wangu Beatrice aliyekuwa kinipasha habari kila wakati mama alipokuwa mgonjwa. Nashukuru. Naitwa Reverend Evans Nyamasege na hudumu na kanisa la Maranatha, ni overseer barikiwe sana. Reverend Jevita Monuri Nyaribari kama overseer wa East Pastorate Maranatha Faith Assembly kwa rani ndi pole sana. Pastor Richard Nyakundi ninahudumu na AIC Kenya. Mungu awafariji familia. Maneno ya kwe Pastor Mokwa kutoka kanisa la PG. Bwana asifiwe. Kwa majina Pastor Francis Angaya kutoka kanisa la Abestigetare. Kwa hivyo familia pole sana. Bwana asifiwe sana. Naitwa Scholastica Anyonyi, Reverend kutoka Eldoret. Alice Nyaswenta is one of our pastors. Yamano asali baga umurandia Pastor Geoffrey Ojo Kima umurandi wa bantu one speech stationary engenta New Life. Modesta tafadhali. Bwana asifiwe. Praise God. Nitaendelea na lugha ya Kiswahili sababu wahubiri wamemaliza kwa lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Modesta Kwamboka Nyaga, mtoto wa kwanza wa mzee Robert Nyaswenta. Katika hii familia kuanzia kwa Nyaswenta kuja kwa Ontwari, kuja kwa Nyangeri, kuja kwa Dorika, kuja kwa Belet Nyenje, alafu Uncle Isaac Vundi ndio the youngest. Mimi ndio mtoto mkubwa kabisa kwa huo mji, na ndio sababu nimepewa hii nafasi. I'm humble to be given this chance ili my humble task ni kupasa a vote of thanks. Lakini kabla ya kupasa a vote of thanks, mkiniangalia hivi, mimi na Vundi, the age difference is very small. Vundi ni uncle yangu, lakini tuli grow up pamoja kama siblings. Kwa hivyo Uncle Vundi, ni kusema pole sana for the loss of Mom Esther. Kwa watoto, in fact wakati nilisikia Auntie Esther amelala, my heart ilikumbuka kwanza Pacifica. Sio kuwa ati hawa watoto wengine wahitaji mzazi, lakini roho yangu ilienda kwa Pacifica na nikawa na ombi, nikaomba Mungu provide a way. Na kama mmesikiza, Mungu tayari amefungua njia, na hiyo ni kushukuru sana our in-law Amos. Thank you for Amos uko wapi? The husband to Maureen. Na kama
kama Maulin hangekuwa msichana mzuri, Maulin, asante sana for being a good wife, and that is why your husband has graciously amekubali na akasema ako na watoto wangapi sasa? Wawili. Tunashukuru Mungu sana for that. Already God, Mungu ana provide njia. Na kwa familia, the children of my uncle Bundi, tafadhali, kama kuna wakati wa kuwa pamoja ni sasa. Mungu awapatie faraja. Uncle Bundi, Mungu pia akupatie faraja. Kuna msemo unasema hivi, we are limited on what we can do, yani kuna just what we can do, but we are not limited on what we can pray for. Hata mambo yakionekana ni magumu sana, Mungu anafungua njia. Kwa hivyo be encouraged, my dear sisters. My uncle Bundi, Mungu atakusaidia, sababu mahali imefika, there is nothing we can do, but there is what we can pray for, na Mungu ata provide. So with that, kwanza ningependa kushukuru Mungu sana. Tumeweza kuja hapa, tumekuwa na sherehe ya kusema kwa heri kwa mama yetu na all the relations. Tungeshukuru Mungu sana, alitupatia Esther for the years, 49 years ambayo ameishi. Na tunashukuru Mungu sana kwa hiyo, na hata kwa kutuwezesha kuwa watulivu, hata mvua haijanyesha, na tumeweza kuendelea na huu mpango. Kwa hivyo, kwa hayo, kila mtu aseme amen. Pili ni kushukuru kanisa. Tangu Esther alale, ama kabla hata alale, tumesikia kuwa kanisa lilikuwa linashirikiana na yeye sana. Hata kabla aende hospitali, alikuwa anatembelewa. Kwa hivyo kanisa tunasema asante sana. After the loss, muliendelea kuja, na leo pia mmekuwa hapa, mmeendesha sherehe vizuri, na Mungu awabariki sana. Kwa hivyo kila mtu aseme kwa sasa niwe. Asante sana. Pili, ya tatu, and for the church, special thanks ziende kwa Reverend Omego na Pastor Omwaba kwa kazi yote ile mumefanya. Then wakati Esther aligonjeka na kaenda hospitali Eldoret, kuna one of the doctors yule alishughulika sana, anaitwa Dr. Wasike. Dr. Wasike is a renowned neurosurgeon, na naamini kulingana na vile namjua, na si mgeni hapa. Dr. Wasike hata alikuwa anakuja hapa, Auntie Esther ndiye alikuwa anamshughulikia wakati wamekuja na mom, na alikuwa mmoja wa hii familia. Alijaribu kabisa kile angeweza kwa uwezo wake kama binadamu, na wakati inafika hapo mahali huwezi kusema chochote, unasema tu Mungu atupatie nguvu. Kwa hivyo tungependa kushukuru Dr. Wasike na hospitali ya Life Care kwa kazi ile walifanya sana. Na after the death of Esther, Dr. Wasike aliwave ama alitoa mchango wake wa 192,000 towards the bill ya hospitali, na kwa hayo tuseme abarikiwe. Asante sana Dr. Wasike. 3 or 4, Hekima School. Hekima School were here. Solidarity, walimu. Nimeona upendo mkubwa from this school. And other than just coming to console with their family, tayari wameshajitoa, wametoa mali, wametoa pesa, na tayari they are ready to take in Pacifica in boarding school. Hekima School, Mungu awabariki sana, na asante kwa huo moyo wa kusaidia na hata kusaidia familia. Semeni wabarikiwe. Asante sana Hekima School, na tayari nishasema asante kwa wa-in-law Amos for the great work ya kukubali kuchukua Pacifica as one of your children. God bless you so much.
For this to take place, ama haya yote yaweze kufanyika, tunahitaji pesa. Na nakumbuka immediately auntie alifariki, tulikuwa na WhatsApp group which was created. Na watu walitoa pesa na wakaweza kuchanga. Wale wote walihusika kwa WhatsApp group, hata wale ambao wako kwa WhatsApp group na bado walichanga pengine kwa hilo goli or whichever way. Tungependa kuwashukuru sana. Na hiyo WhatsApp group every time kulikuwa na a challenge in the evening. Watu wanatoa, tunasema target ya leo pengine 10,000, 20,000 na watu walikuwa wanatoa kwa moyo mkunjufu. Wabarikiwe sana. Waambieni basi anyway. Okay, asante sana. Alafu the family members unajua bila family members kuja pamoja huu mkutano haungewezekana, hii mipango yote haingewezekana. The family members from all the sides, kwa kina Esther, kwa Chakua, the larger Nyakona family na wale wote walihusika. Kabla niolewe kule Embu, nilikuwa najua Inchenumo Yesubi. Okay, so how wote najua ni members of this family plus all the other people who are related. Tuseme wabarikiwe. Asante sana. So the family members, then usiku every evening kulikuwa na mikutano hapa na watu walikuwa kama last night. There was watu walikuwa hapa, kulikuwa na music na watu wote walikuwa hapa. Hiyo ni njia moja ya kuweka watu very warm. Kwa hivyo thank you so much for all the family members. The caterers, watu wale walikuwa wanahusika kwa upishi. Najua kabla tuje hapa, wale tulikuja mapema, tulikula. Tuaragera. Umaiteke kusino utanda na igo. Umaitaka kusino wakatebana ki. Wakagenda Embu wakachukua ng'ombe. Wakaleta hapa, mimi wakaniambia niende huko. Kwa hivyo kikisiki nisaulika kidogo lakini nakumbuka. Kwa hivyo wale waliweza kupika, asante sana. Na wale wote walihusika kwa security, kwa mambo yote, hata kama sijakutaja kwa jina, feel appreciated na tunashukuru sana kwa upendo na support ile mmepeana. Kwa hivyo kwa kumalizia, kwa watu wote, hata wale sijataja, ningependa tupige makofi ya kilo 1 2 3 1 2 3. Asante sana. Mungu awabariki. Asante. Okay, asante pia, and you are a very wonderful lady because you gave a very powerful prayer and you talked a lot of sense. Mungu akubariki sana. Sema amen. Amen. Hadi wakati mtapeleka mwili, ushika watoto vizuri. Wasilie sana na uwe Mungu akubariki. Amen. Asante. Yamana nyo mitoma Esther. Akweli wagere aliganie nyo mitoma msie gweria. Aliganie abantu bande serikali balibara. Enda tokonye korusiro ngoli. Ekoro wisire jara abange no hotera. Tigo yo mitaji cha. Elinde omugambi tukalibu. Aliganie na wami. Saya nomuya matukons yange nanjeri bageri umugambi mo assistant chief koreta bora ase family yenga yo mwaka bungi asenjo kurara kumo naye Esther ngate tuansi tuaja asenjo kwasabera na kubaganiria maya ase family yeta liboyo embi ya mono na bali mwensi mwacha abamwarusiko na ino karibu na ndeka rumugwira na moyane buya asenge joye chinza na banya baitumbara iga tigande ta madam chief erinda toreta abanya batubate isegati yaito karibu madam.
Pia mwana, asante sana kwa nafasi. Nafikiri kabla niongee mengi, nami wacha nichukue nafasi hii niseme pole sana kwa familia ya Bundi kwa kumpoteza mpenzi wake, watoto wa Bundi pamoja na wachukuu na bantu bonse wa mwachakua yangeli wageri kwa teinga pole demereria Nyasaye nama etekera yonsi akoba tarengare twaro moyo andi Nyasaye ndeko wakakoba sesenia kune family. Kabla niende mbali, tuko na chiefs hapa na assistant chiefs wenzangu ambao walijiunga na sisi kwa kusema pole kwa hii familia. Mko wapi? Kuja. Chief, asante kwa nafasi. Bwana HCC, MCA na itifaki zote zikizingatiwa katika tukio maombolezi ya mtambo. Jambo la kwanza, mimi naitwa Dismas Mwasomi, naibu chief wa Magero Sub-Location iliyoko Bosaragei location. Nami nimejiunga na familia ya mwenda zake kuja kuwafariji na tuwapatie pole zetu za kipekee ili tuweze kuangalia ya kwamba Esther ameenda safarini vile inastahili. Jambo lingine, sisi hata tukisema mambo mengi hayatakuwa na ya maana, lakini neno ambalo tunawakuachia ama tunachia familia ya mwenda zake, Mungu awafariji, Mungu awanemeza neema na kila njia yote ili boma liweze kuwa vizuri. Asanteni sana. Asante sana walimu wenye wako katikati yetu hapa, all teachers, principals and teachers, kama muko mchongee mbele. Hapa walimu, principal wetu wa Gentubi alikuwa hapa, head teacher primary Gentubi ni kama wametoka, maybe walikuwa na shughuli nyingine. Naona sitakuwa na mambo mingi. Mimi nataka kumaliza. Moswati ali nani story ile alengo musani one ande mwatulire watembi yamono kosoanda somo kondonde kusaba maskani amanene maskani yestagendire buya matanga achire buya balimu alenge ekero mugakondo ndogoro kunyamwara asirete gari kebirigo no mugakondo ndogoro kuchanwa agasira garia ekerenyo balimu amaeta matanga ayo etafauti ya koletaki ya lengo oyo minto nyamwaro akaeniwa eke kanisa oyo minto chakua na enetiwa eke kanisa, lakini politicians walikuwa huko wengi, si ndio? Kwa hivyo politicians wetu wenye wamefika hapa wataongea maneno machache, hatutaki furugu, pole pole vile Esther alikuwa mkarimu, tumalize sherehe yake kwa heshima kuu. Tuko na senior retired chief, kwa nimemsahau, karibu sana. Kucha uongee na watu wako, utoe rambirambi zako. Asante sana Madam Chief. ACC wetu ambaye samani tulikuwa naita Dio, ambaye yuko hapa. Machiefs ambaye ama naibu wa machiefs ambaye wako hapa. MCA wa Kiamnyoru Ward, director ambaye yuko hapa. Walimu ambaye walikuwa hapa wakaenda. Ningechukua fursa huu nami kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yetu, nitoe rambirambi zangu kwa familia ya Chakua mzima. Tebie familia mchoyo Chakua, mchoyo kona, ngoraso korara kwa Mongina Esther. Tebie mwaka Bundi na bana baye Kenya saba olemu.
mnapewa ya makwani Esther n'umuntu muhimu olenge bwingi sana mukalimu utabwata mangana igatotewa alia epengelia tigara ya sa tiganye abekeni baga elio abeketi nguroro asisene familia elia ale ndabata esa noje tu akolete gasnere alenge committee sende no muswati gwajitomo gwajitabantu ando muswati ogogete giok at least na demo pastor no yara ndi guya yore yesterday. Otherwise wacha Mungu apatie nguvu. Kwa majina mimi ni France Ng'ang'ao Nyakundi, senior retired chief. Hii ward ambayo sasa iko na location 6 nilikuwa nasimamia kama location moja by then. Sasa hizi iko karibu sub location 11 ilikuwa moja. Na wote walikuwa wananisaidia kwa huduma wakati nilikuwa kwa kazi. Mungu awabariki. Yamana sawa. Tunataka tuende haraka na vile nilisikia toka asubuhi mlikubaliana ya kwamba mazishi ya Esther hata ikienda hata saa 11 hata saa 12 sisi tutafanya nini? Tutakuwa hapa. So nataka kualika mgeni wetu mkuu ambaye yako hapa, ambaye ni ofisa mkubwa wa serikali mama eteke hapo Nyarundo wate division ya youth ogotwara omorai okoyera nene okorokomo SCC assistant county commissioner noara naitugaiga tende ko mwali bageri achiche nerarwe ngora yaye momotegerere tarisi nabo moko iguna gukwana maskani ya manene. Ningependa saa kuchukua fursa hii nikualike, alafu na wewe utoe rambirambi zako. Karibu sana. Asante sana Chief Margaret. Mheshimiwa Beneta MCA wa Kiabo Nyeri Ward. Retired Senior Chief Francis Nyang'au, Chief Margaret Sagini, Assistant Chiefs ambao wako hapa Dismas na Eric. Familia yote ya Chakua na Sahi Pundi, hii jamii yote ya Nyabikomu na wageni ambao wametoka mbali kukuja kuomboleza na familia, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mjamboni. Mjambo tena. Kwa majina naitwa Michael Bet, mimi ni ACC hapa Kiabo Nyeri Division, ya area yenye retired alikuwa anaongoza, ndio mimi naongoza hapa saa hii ikiwa division. Tumekuja kuomboleza na familia na kuambia pole na kuambia kwamba sawa, asanteni sana. So tunaomboleza na familia. Wakati nimeingia hapo nikaangalia na nikafuatilia kwa umakini maisha ya Esther ambaye ametuacha. Mwili wake tuko naye hapo, lakini Esther hatuko na yeye. So tunasema kwamba pole, na tunaomba kwamba Mungu aendelee na kuwafariji familia, awape moyo, na watoto wake wote Mungu awatie nguvu. Ile imani mama wenu alikuwa nayo, tunaomba kwamba mshikilie. Tunaomba kabisa mshikilie. Mimi pia ni mchungaji, pole sana Reverend, sikuweza kusimama sababu ya ile jukumu yenye niko nayo hapa. I think I'm among the newest reverends around. Mimi nilitawazwa juzi
niko AIC pia na kina Reverend Omega na Charles na Pastor Sakari kule nyumbani kwetu. So na asante kwa ile neno ambayo tumeambiwa. Maisha ya Esther mimi imenitia nguvu. Na ninaomba kwamba sisi wote ambao tumepaki tuige ile mfano yenye Esther ametuonyesha. Ameungana na mume wake kulea familia wake. Ametia bidii. Tumeambiwa kwamba alikuwa mkulima mwenye bidii. Tumeambiwa tena kwamba alisaidia kulea familia na kuchunga boma ya familia ya Nyasota. Na hii familia yote tumeona vile familia wameongea hapa, wengi hata wakiwa na machozi, kuonyesha kwamba Esther ameacha mwanya ambayo ni kubwa. Na tunaomba kwamba Mungu aweze kuinua wengine kutoka kwa familia na jamii ambao wataendelea na kusaidia familia, watoto wake. Mzazi ni ile kuzaa, kubeba kwa tumbo mpaka kuzaa. Na tena kuna ile kulea. Ile kulea yeyote ambaye yako na sisi hapa, wale makamati wa Esther na wengine wanaweza chukua hiyo ushukani wasaidie kulea watoto wake. Na tunaomba Mungu kwa uwezo wake na kanisa kwamba Mungu aweze kuwaongoza, ndio familia isikue na ile loneliness sana, lakini kukue na watu ambao wako tayari kuwasaidia na kuwalea, kuwapigia simu, kuwaita, kuwakaribisha kwao, ndio hata nao wahisi kwamba mama sio eti kwamba ameenda, lakini kuna wengine ambao wamejitokeza kuweza kuwalea na kuwatia nguvu na moyo wakati wowote ule. So Mungu atuongoze wote, pia tusaidie. Ninaongea sana kwa wale ambao tabia zao asisaidii katika kujenga jamii. Tuko na watu ambao saa zingine labda imani hawana, tabia ni si mzuri. Mara mingi ni labda customers police station kule, kwamba waige hii mfano, waende kwa kanisa, wajumuike na waumini, wamwamini Mungu, maisha yao wabadilishe pia. Esther sahi akisimama hawezi jigamba kwamba alifanya haya yote kwa uwezo wake, lakini atasema ya kwamba alifanya haya yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na Mungu nguvu zake hasina mwisho, anaweza kusaidia wale wote ambao wako na sisi wakiwa na imani kwake, wabadili mienendo yao ndio wapate kuchangia pakubwa na pazuri katika kujenga jamii na kulea familia zao. So Mungu awasaidie, awe pamoja nanyi, awape nguvu na waongoze. Asanteni sana nyote. Nafikiri wacha nikome hapo. Wacha nimkaribishe Mheshimiwa Penecha aje pia ndio aendelee na kutoka hapo. Karibu sana Mheshimiwa. Asante. Asante sana Bwana ACC na viongozi wote ambao mko hapa. Abantu baminto abakina banene biyamore boirega. Bwana Yesu asifiwe. Amatanga Esther arorekanire ko bona Esther no mogoko manene asemwensi balimora na injome kiongozi na batabiri mu yamano asembe uyane bundi na bana wao, hii familia ya Chakua na watu wote Wairimora wasani kiromondo chira. Nasema pole sana, pole nene, enda asante asenge nchomwa chile kole lisia familia yega ya kirono wakongu. Asama lieta ngurupo Mheshimiwa Penecha Vincent Yono MCA we wode ya Keonyo. Kwa hivyo kwa niaba ya uongozi wote, chief wetu wako hapa, ma assistant chiefs, wana ACC wako hapa, na viongozi wote wa area hii, tumekaribisha kila mgeni ambaye alikuja siku ya leo kuomboleza na hii familia, kuomboleza na sisi wakati huu wa huzuni sana. Karibuni. Asante. Wengine mlikuwa hapa tangu jana, wengine wamekaa wiki mzima, wengine wamekuja leo, na ninajua kiasi kikubwa cha wageni huenda wakarudi leo. Naomba Mungu awafikishe nyumbani salama. Poleni sana
kila mtu. Esther aliweza kufanya kazi yake kama mama kikamilifu. Umeona, serikali imesema Esther alikuwa kwa kazi ya serikali. Vyama mbalimbali Esther alikuwa kiongozi. Katika mashule Esther pia aliongoza. Katika familia ni kiongozi shupavu. Na kila mahali, na hata sisi wanasiasa tunasema Esther alitusaidia sana kisiasa, especially wakati wa kampeni. Mimi mwenyewe Esther alikuwa agent wangu mkubwa, na hasa katika chama chetu cha ODM. Alikuwa member na tuliweza kutembea na yeye tukitafuta kura. Kwa hivyo alinisaidia. Nimepoteza mtu ambaye alikuwa wa muhimu kwa siasa yangu pia na maisha yangu. Pole sana. Nataka kuleta viongozi wachache ambao wamepaki. Naomba tuwe watulivu, watusalimie. Na vile umeona na chief amesema, Chief Margaret, kuna masishi iko tofauti tofauti. Viongozi mkikucha hapa, sawa, viongozi wa siasa leo, wachana na churches za moto, wachana na siasa mingi. Hii masishi ni ya kipekee tukimwomboleza Esther. Manganane tokunya kuruterana itakuwa baadaye tukikutana mahali, lakini hasa matanga antoko sawa, utulivu. Biamono. Niliona hapa ward admin Bwana Masese, mapema nilikuona kwa niaba ya serikali ya county kuja usalimie wananchi. Huyu ni county admin. Karibuni sana, dakika moja kila mtu. Asante mheshimiwa kwa nafasi. Kwa majina naitwa Elijah Masisi Sereta, ward administrator county government ya Nyamira na hudumu Umwagama ward. Na mimi nimekuja kwa sababu ya urafiki mkubwa kati yangu na huyu mzee ambaye amefiwa na mkewe. Tumekuwa na uhusiano wa karibu kwa muda mrefu, na nilipopata na ujumbe kwamba bibi yake ameaga, nikaona lazima na mimi nifike nimfariji. Kwa hivyo nasema, ndugu yangu, jitie moyo, Mungu atakushikilia mkono. Jambo lingine, niliona kuna kijana wa ya sweta aliongea hapa vizuri, sijui kama hako. Kuna wakati nilihudumu hapa Kiabonyoru, nilitembelea hiyo hospitali ya AIC ya Bikomo. Nikapata ndugu Nyaswenda mwenyewe, alikuwa ameleta mchango wake mkubwa wa vitanda vya kulala. Hivyo kuna njia tunaweza fanya hiyo hospitali ikuwe kubwa, watu wanalala ndani. Yanda yangu aneke kusibu yaiga na vile Kiabonyoru na jire nyegeta ndora. Swenda le de vitanda ororo, lakini wando boy kwa ndo bakoleki barale. Ebi nyegeta ya jire ngia, lakini wando boy ndo yo koraki tori ko genda. Nani kusawaiga? Ya ni bate viringana ndiro de koleta. Nyegeta kera abantu bakona kogenda kuno mwana uri ateba omuntu ripotia eri kuba ya muliro egwa mariogo okine kwa nyegeta ali bigoko ba bwango igolende kana igwa kubwatana nangoro noyo minto mora nyegeta ali jeki nigwe imesade gendere kwenda kuchumuine ugai nyegeta kingira mwende kwenda ekine seitoka tokonya ruma sobana piamono mheshimiwa Seribaga piamono igwayane nitumire kuchiagia somo haka piamono. Asante sana. Balimo gocha unatorabarai kusangire tolero ngolia sequence ya sowa topia. Lakini wale toweka torabarai njekindega abekire samia oyo kunyara kubeka asesimi koko atore simi James Bigere simi yombo wako yo egerenye tangasa yo kunyara kubeka taraenderera umongi ndo siririe simi esimi nere yasirira akonye kwa enyo olire nyereta gocha motwa to mwenyene esimi
Now, when you say a county government, oyo mugwenkeye oyo minto Ernest Morara nere a manager ya municipality. Nawora nyore abasani baye ondocha kone baye county government bacha kamoe ngora onyembaraenda tindara dara kusimbale buyega kone baye county government chungo asenge njeyo na tabiwe inamba yomowaka Isaac Bundi Chapua. Isaac Bundi Chapua tumewe sei ya mpesa na yegocha 0721 14 34 44 14 34 44 inambe yusufu weke kwa leta Isaac Bundi. Kurangeliende bali bons batumire na barai mochaiga morwe amagombo aseta ikaya mona kurwe kiwatoma yamono na wele privilege tia sengi ndio gotomwa ili nenge ngwani na hokoni biamole na inde tuate hundu kwa na kende lakini nalete amaiga haya omwishimiwa Beni Orori Momanyi oyo beta aburabu naendo yote nete kerukyo bagabana naenda kabugu bono yoronera tugusira ilinde 2027 ni nguchare ekero amagisi abekeiru bono obakwani ni Beni obakwani byamole gwetera sende otoire siringi chiri bubere Yotaribuya yate wangata amanyete mbono na amomanya yamono mwishimiwa soko Mario ijaza malieta no Mauritius Alex Maswali wa mintum ya mole mwes iganga ken ngora yane yabe na sumo sanyo ne Bundi asuko sijo mungu olengo mutulifu muororo sabanya sae wangi na kabamba likotuka raisiga mungu munya kabisa enje na tene ngoli yane kandi yo musimi kwa tito moti ongera silingi 2000 na abekiro mogaka Bundi gochaje noro kiro musimi kwa message mbali wote na wata na uri chweza lakini nchiko genda ibo musimi wangu ya mana sili baka kuno mungu na lengo muororo na botata matanga ya beiga paka na saya kaira ni burutu ibo bya masana nanje tigangireli bageli referent yorenga opasto yoraire muyega bomongera nabageni bonsi bali batira sengencho yobosani abanana babwate asomongina Esther tigangireli bageli bakwani ngaboire biyamone sengencho mwabera balemerelia esomo yego yoga chage tomongina Esther kararete na inde bono ko erogo chibuya njelie tali anenkoro kudiuk getiro ndo yibogechi nkaiga viongozi uyo ntomira korokumu mheshimiwa Eric Nyagenke igalia viongozi uno mwana inomo maete uratare na inwe natarete na inu 2022 ende no arase ekemina nege kirebosia ase kirego kyobo msie 2027 kiabonye ruwon biyamono irongoria yanga ya 1000 ainde no ara money family biyamono yamono asali baga inche asansebe yamo ni toma ensebe dia kabere esta konya romorai arechea asende vice secretary ya sekiombe to bwade ibote deni ya yelu yono na hoi gari ya sekiombe to bwato moroberio aseguru bweli esta juesia inchiro ne chinde era bwate chinda yote kwa yana asego to karanso ne guru yekiombe keria toga na isi toro mugabe esta rego muya gendoke ya algo kora almuha kwa yata kwa tendoki atamanyeti asenge chukwa kwa na manyete familia ni manyete sasa tuliamua tukae na familia tupange mambo yake vizuri ili tukoelewe Itali alama ya ama
kwenye dina kwa ndirechi yoma yama na sengi tuyeli baga igana injengeri baga limba kwani na nyotora sawa kwa mundi yemole na inte wana tumirwe wote agaiga no moesimi wa gorogongo paturke osero asa marieta ngor kupiria no nyandeka na ro yo kotomugota sokirake asengi je sabawe yemo ono gan agaiga tingo we marayo moesimiwa kotebire pore bundi familia mwacha kwa nonya kona tirach obekre siringe fumiri gaiga kobekra no mwaka bundi ono nainte bundi tangote tuanze ne kyabeire makweria ya awanya kumeti ya mono museniwe ayina ramaya naije tigangeri bageri kwa kwa ni mwezi mbia muriga twes tigango tote bistarara bia mono sana samuri ta Godfrey obisi kanya bikonga naije na chega kwa ni hapa yane ni familia ito ya mobisi korete ngora namba ya kabere ndete ngora ya umunyegetari Godfrey yanaro omayekane to nengasi ya borau nera orase inyanganyiro kyo borai kya borabu kyo chumbe 2027 nera wali ngongana na iloga lakini tukoja be wiki gati ne wiki ne wata mangana mangi ante vile tengora kwa familia bondi pole umuchuta kwa mu mapole na abantu bami to babo kisumi mwensi pi pole nene onte bikingo ikaga mo presentine ngori aye asinge njo yokorera ne family number 1 onte bindo na machuma ya korosi nyumba ya uyo minto Esther Odio kwa machuma na bali ngo chamwe singi 500 kwa sekretari Godfrey Nyanara namba ya kabere pastor Odio to ngana ya sai elinde na indu gitoko ngero ucha to nyora chingoro chitu cha kanyekire nere mugorera mache singi 500 chuguru wechibera ngona cheya nero ngorio moyerio kuchikoruga neye utikara se family banya kugore sukari elinde banya ore chinguru asinge njo yokore igasi ya muhondo negasiende singi 1000 amo chonzi arete chiri bwibere kurwasoyo mito daktari Godfrey Nyanaro komenta nayo na injena menta siringi 200 kinato mulinde nande ganinga nande tuarenge ga weekend no tuarenge ana mente siringi 200 kuna na atomwa chonzi amo chabere chiri bwibere na 200 achechiga na ndo ndebiga chigitari chachire na kwate chigitari kebiro gari Corporajo Medical Center ngo tumikeri chikadi chonsi pe chini insurance kimo igure kubaiga mwako biamono biamono enatigalia abageni maega wana chile balibe tomiro buna oyo Bernard awa director waitombara tokore roti apena dia tukoni mwanya banto inyora intwe na maraba ambia mano njengoro ku Bernard ayo mechande seito nyangongo ongino yoralire na momanyete ekana na some gento ya secondary miakene yona mwede akigagera njekoro pole na mbaibere oyo kubori bochumbe kwa burabu okoro kujastas anasmecha anto mere ngori chitingi chiribusato na inje ngorundi chiribubere yochi abere isano lakini moko nganjira nje babuno mwikonde ebiri number 1 omwana uri okwende kima nduzi chiribubere aburi bikoroto achachakire namba ibiri pastor yotenina inamo ilfwe ya mapasta to confirmed namo bikire simi namba isatu aba mora bari bakore mamuino asomo ngiro leo jigotimoka
mbairi weyemo namba inye omwana uli okoyona Nairobi University neremo transport ya 1000 nojiribusa nonjed musikejiri bugo inyembo kwa karapasta ya namo bekire simime yojaire sana jibedinya oko omwana uli jiribubere nolieribu namachumeribu bono uli okoyona Nairobi oko mwajonsi sato agore omwana bikoro toibere era rusieri watara Nairobi tarwa kokorira majumanju wanga weru yeno agere asimo karane kom biyamono jasta asiante bimba kwani mako marenda maiga hiki kwa damu irere biyamono awa ginena na wantawa ya nyasawa sesenia in moko wala wala mimoro chuna bereja terret mo ngata kote wasingia na bana ho mwako to sabira maya mwaka na ho jabutira to sabira maya nyasa na batiki mwako enda mumaita sinaro 2027 mwakire kura olio to mwana mchumbe mwana yacha yawe pasari mwana yacha yawe pasari ndo na kumipi ngori no aleka lakini tana kwa we pasari yango rege saburo mongina rego moitebele lakini acha yawe pasari bibi mwana mheshimiwa yenya sawa seni yana sikeni arote aya cheni no mwana muya sana mwana ngasa walirikana bia nere na wate disability na wate na mwenyo le disability umosani ono monene bia mono awa director wa itombara tete mo director moni korengo kare noale no mo director robono noale asengencho special way Diganti ali mo director Evans Maiga egere ne romo nyene school yekima turata gerera mo director moni kelinga elimu Mheshimiwa Itora our ACC pastor abagambi baitobara n'abaminto bose n'abakwaniri gaki yamono ukwana Monica n'aba omwedi teacher aigege ntubi Esther neturesara yana oringi akichama linyo kara tigamenya keboche kiagera Esther gasi atokola tene yogo 10 na bana balia Tondi and Beatrice please come abana bano balenge 8 Esther gakole gasi yogo 10 na abana bagaita buya. Thank you. Lakini wango tebanga abana bababere Beatrice Antoni walikuwa shule yetu hapa Gentubi na mama Esther alifanya kazi mzuri sana. Wakati tulikuwa na kitu ya kufanya kwa wazazi wa 8 nilikuwa naambia Esther, ananiambia madam usijali, Esther na coordinate na uzuri au watoto wawili wamefanya vizuri katika masomo yao na tunaombea Mungu awabariki. Wenye picha akina kutoka te baba iboli baitombia mono umuvano Esther tigere maiga yo minto bundi no maitega skwa kora na Esther gake ukamonga akambwa sibuya aliege ntubi abana baito bali basomete chinga kichiria mbalikire. I'm very much happy abana baba bere nyone kana na retire. I retired as education officer mbachete akindo kwa dai mono. Thank you. Na ande na mambo te haba iboli baito mheshimiwa kidogo aba iboli baito mwangegasi ngakora mno director. Nashukuru kwa yale tulifanya na nyinyi, naenda alimu antebia ina bege dio mtu aki ni mate tembea na nyinyi na ndi nyasaba seseni. Thank you so much mheshimiwa. Ndaraleta umo director wezonie umuske Evans Ernest nima idenga awe nata ide kwa jukumu yogo tokwani lakini asenge njoro mausa omonena ase county government
narore nga yambetere iringo rangerie okwani abantu naye wacha kwa pole. Karibu sana. Oyo ne manager ye municipality Nyamira tokorera sinera sokubwatera na sana. Eyo mintomi kae naye nga olenchuo cha mwezi. Wana wa mintonka ane nabo wale seka government yali wange kabisa goja sende. Na no obisi bwa gavana na wako ngiberegana na mo bwatera ni. Abantu baminto nantiangeli bagamba kwani ngawede mbiamole pora seka ya ile granye kinekero lakini Mungu na maete igo Wesley na wana bamino no mwaka gundi Nyasaye na bakonye na babwatsi ya na maete nga kera kemengero kianya kanini nero gwato moroberi pole sana manager na ndimo na mwana yetu kwa pole na tayo na yetu likagaiga na hoto nera ali county ngonya kumwatsi tora sego nyarekana Thank you, Bana SCC, Chief, Retired Chief, Directors, Pastor and Reverend, the family, and the one in the men's and our parliaments, General George, and the Morana, Ayaninka, and I want to say just one word that we thank God for all that He has done to this family. Since Mom passed on at this moment, and we also want to appreciate each and every one of you for being so close and supportive for this ceremony. Na whatever, asante Mungu awabariki na tuendelee kufanyia wenzetu vile tumefanya leo. Inuga akina wantawa ya na ya sawa sasa ni aikromoko genda bia. Asante na mbarikiwe. Biamono sana. Ntete kwa abana wabundi bagwa togo tero kuyasa. Batete ko mamamu wa wine style. Kiwango nya kwebe kanye, jerota ya Romo director. Na nene Romo director we school ya Hekima, na nene Romo director we chai, na nene uno mwalimu. Karibu sana. Na nene biamono se ayuwa kwa se familia. Mheshimiwa, our SCC, all protocol observed. Our ndoa mintoti hapa kwani Bwana Yesu asifiwe. Biamono sana. Asa Monieta Evans, Ongayo Ndieki, kuna moi wure on the mo director in Amazon, Sanga IT Factory. Abo on the mo director ase school ya Mwana Hekima Academy aso mwana Pacific awasoma. Kwa niaba ya NEPINAP na kwa niaba ya wale Mibons Wanyaramba Zone Sanga IT Factory kole tarambirambi yane kuno mo director ege kugara omo minister noyo mobo wabali mbaita baya tuwale kubwaterana yo atebile pole asengenjo yo Syria oyo moito wabalimi na maibere ase school abalimu bacha barwa rambi yabo na inche unomo director abongwa kishanga mwana bakwana ona alingi kiagera erware twa pesa sto ko kwana to konyo mwano yo abotwaro chenga mbuya osiro mwano yo kuna bateba inyegere akore school abalimu abo abayiboli bakabere ase kurwasa abayiboli waliya bayiboli to mwana ningia kogana omwana akobe school zaidi ya masaa 8 kurwana jete saa 2 utakurwe school anga saa 11 inkaga ocha sanke kana ndaro sete urage rora yomoro tingo kwa neti sachininga no mwana oyo ya walimu igo nare ko hakikisha na intiase family uno mo director we school omwana oyo
igara sama kama ya tumorende na ende ningeni kakishebu no director ngomwana oyo wanene buruya na wana walimba mwanjete na romo mo debit na araya madam mkaa kwa ibukuja awali mwa tama yanga sana amona wana nangamba singenjera kinya machiko era be kwa wana wakaligocha matanga anawawacha igo na kinata ko bakisha na njenga be garaba sambasa mananaria awali mbatewa na tutachunga huyu mtoto na shule ikwe shule nyumbani mbali na shule. Our school is our home far from home. Kuja na huyo mtoto basi vikakuja oyo nero mo debuted teacher we school na ende kunora mongina noera no monginari toko matayari ndo mwana oyo mchano we sema wewe ranga unanyana kana school. Kwa hivyo madam, shida yote mtoto yeye anakuwa naye chunga yeye kama mama yake uko shule akiwa na shida utatujuliza. Asante sana kana hii ase donation area school yarwa ya 17,000 aije komandande 3,000 chwe 20,000 ase kubeka EPF foundation yabo ndo mwana oyo yegere pa kishengo biruya igo kurwanda 3,000 kuchase ikiranchakilia pia mono tiatangase na oboyo mbarane se factory kana cheta igoro mo greda de piese zone yebi anyaramba intotaro iyo boyo onya troyo yando iya anayo botete komenta etrase kamati na bagirata komento boyo omaenyo mwe wasikire ndio ngabiasara bito mbili bia ali Mombasa ratu ada teleforms ndo abegete ndio kwa ngere reserve price inatokonya mwe specialist miake yake bikire tangani tokaka na bia bono serikali jaje karusia reserve price para goto kwa boria barai tuwaterane national government kwa county government tusubira serikali yaito ile ni reserve price ile ijagana ndio wale waito toa kule biashara ya Mombasa ya mchana ndio nale kwa taimo kwa moyo na nataka suma reserve price ile ne ile mchana itawa ni uya bia mono amachani ale chane nyama motora mchana wale ile goli ya sarikire ya Mombasa bia mono yatandra kuatra wale ngawa tayo mo director ngam bia mono saya ko na so mwana waswika tuansipore gaiga Mwatenga ambia mano. Asante sana director. Asega siyo. Unanaika kwa tebia. Awana westa so kwa tenga ambia mano na kwa kero kwa eri. Mbogo ato kwa kero kuya. Natini ya tokora sangiri rongori kuya. Tuya na tui karanse. Tumanya wana awa samarieta. Eri. Kwa kero kwa eri totebia stara arabia. Bono. Mpete kwa sangiri rongori in style. Kila mtu alikuja hapa akiwa amejitolea, akiwa amejua amekuja kufariji familia ambayo iko na watoto wadogo, wengine wako shule. Tafadhali ukiweza kutoa ile kidogo uko nayo, najua watoto watapata transport ya kurudi na mahitaji mengine kidogo kidogo ambaye ni cost ya hii maneno yote. Andoa mintomo kweruya, pangina weka ransterogora na wagaka mwezi walimora wetayalisha soko imuka tokorete rongori ya twins toira na toikaranse abana batoba manyabono na nemba bwa togotera asege example bila batoikaranse ta ambao tuko hapa wote tunaweza kuja mbele kwa njia moja ama nyingine tuweza kusaidia hii familia, lakini aba raimbari ni bayo mobabere na arore kansora yake na aligereji kansora njua kesa ruti ya Kristino jinga nora aligere this side awa kansora awa korte gase ko nondo rantaro wa mete kana na wato kwewa ongie kibonza se bono muswaki tuamo togiri bono tuamo togiri kabisa wale sisi na bwana mata mchivu mjama na sini bono ngitogo kora ya unguna
ngitokora nora hana to ko muswatu mjabuno ako na kila hapana dia taliane no dia kibonza se to waipa porque na pele mai mo ko enda wi thank you ana nawale kineni ngana ya mo mo na wako nembe ya mwale mwezi lakini moroje serikali netokonye moraligereria iyo mwezi ya Ruto mwaga gotokonyo lakini tokonye lakini nene tusaidie ai bila na obia nchini leo sie bono arone mada mwimukire ndokera nta itero tebe kemo wanto wana mgenga kina nda yanda yote wa mangana yoburai tegera yende kesinini oyo minto honest oyo minto mikai intaete mogo ikero mogabana momatai mbiyamano asenye njoyo kweru kwaye egere ogwanja koria anja tokagore biragita na ibyo kabira acha gotokonya nebikonya abantu abaminto bonse yonda etego tewanga nonya togocha twangusanake karoto kumuburia mangana bone kere binto bya kirasi nini moko nganjira ngende njirake egere tonyore gento ayendo kendo como tebia I'm the chairman ya department ya transport roads public works and disaster management asawo korense yane ekarongor ko assembly daitero tebia wa MC waito ngambia mono egere na wana terete baganjore keru keru chairman kwa henaro renge bira kitango chabire bono incho mo chairman imbitenerete ese chuli to abangete abanda wake abo yorumba ko tegera ta next bikawa abanda wake abo yorumba ko tegera ta na magana keru muga ebira kitabi korunya maiya uno mo chairman ingora keru asante bitaje kiawo yorunda ta liwo change mogo nanjira bo bandoni Dewe mga wana watu wake vile vile kitabi korunya maiya station number 2 ward number 2 mkia wanya ward biko tajakia wanya ward ngomga to mwana mwanene ndo sasa wandu kipara mwati somo gavana agendererie county motwe aina rara ko batoma ne county government ekonye ward ye aso wanje esa julinje na wege yomo tutayo go chencha ninjo mo chairman Tena kama na ranche boigo na nawe gete ibira kitabi korunya maiya bitaje kiawo number 1 okirabo pinko ewo moyo ne une nyama nsikuko nachi yasawa seni muyamono umorani na ndia buya sana nga ese samari hata wana etaya yao te korima wasate go sijo borabu anya ho tonge ta yoyo ne anya ko ba to musumai go to ngejo yo mino odi ono odi mo borabu to ensi na to ko ba ta na ko ba na to kini na sawa seni muyamono wana tia to sangire ngoni to sangire ngoni buya amatanga este to ande wantu ndo kamaro baba nda yo mone ko yo tawa atio mone era na wege itakere ko chiari oso matari boyo Poimo kengo aso wanjo kuyaba tora atuens tora tero moria sesania na ichengo tanga ninde rungoria ane siringichiri wiwe asesani siringichi elfu yamo yonka omo pasta ore korania siringi elfu ende inkoa ama chuma egara eniesta uya ya sawa senchonsi netiri wiya Biamono mitopita son aso chake egeteki kirongo Biamono mogambi nga kwa roki yawa Twins ile kidogo uko nayo usiogope tunataka kusaidia watoto na tutarudi tukae ili tuweze kujua familia asante sana mwambie mkoro mwenye getari nafta Biamono sana chen Biamono sana mwenye getari daktari naftari Biamono hundi, biamono sana, biamono opasta Evans, na mwensi walindara kode dieta, aso koreto kuyego, biamono sana. Ndugu yangu, ya sawa sini sana. Omi toma silam biamono, kibago ya koreta, oyo mi
Mutio. Mheshimiwa Mutio Korubiagalia inatoka 1000. Oyo ni Dr. Evans Oviso wetera seundi amorekeire shilingi 1000. Oyo ni Biuki Mansai otomire rongori ya shilingi 300. Koyo range namba yesivi 0721 namba yesivi 0721 14 34 44 34 44. Wekera hundi egocha isa kabuni chakula. Walimu ndatakole awa ngawami. Awa mwalimu tuwa. Nukanga ngora igore pero ngoria sama skania manena esta. Na wacha kolera oro moiri. Nima itinga tocheti. Ndonyo ratiri kore reference. Lakini naye nuga kama gombao okonya wana wa esta. Ai, uno yo ratiri ngoria wana sa. Tuli mukenga twensi gaba tole gaye. Wana. Biamona soko imokambu yamona ya sawa senye. Ayana hama gomba maya. Mwaira wana wa esta no mwaka westa. Mwaka isa kabundi chakua. Ni nungenda tamatio deredia. Tuli mukenya biamona baba so chakigete. Biamona sana. Kero yo ma chakiri go wana kwa ngatu wachi. Wartu kana sego charia imomwa. Doro ya kanata sani mono ucharuro. Iko imukire na muni na yao koranga. Kumbe oyo ndo mitono alenga. Mwalimu Madam Nove. Mwana minto biamona sana. Mwana umabe. Saseni wa mwana sana. Saseni wa sana. Saseni wa mwalimu ndatakalata. Biamona ndugu yangu biamona sana. Mungu na Lucy biamona sana kwa ya ndoanya ngoge. Omolisia biamona sana. Biamona mwensi mwalimu ndatakalata so wanjoku ya. Ewe haya nangu wacha makanga ya. Elimu kurume yao ngesingisa no wade. Usei komigo sana siri. Chile chonzo wade. Elimu ngakokonya tile familia. Kwa jumika hama chonsi wale chako hile. Yasawa seni sana. Biamona sana. Yasawa seni sana. Biamona sana. Mwana mkumi tunatoa ni yasawa seni. Biamona sana. Biamona mwensi. Biamona mwensi. Toche kwa mwina aliwa tira walia. Maria chisa nechino choko imuka. Ega ntegero kuerwa. Ondeta yomaete chikuarwa. Lakini omoyo oseseni lia wanawa. Ese njoko leto. Yasawa seni so mwensi. Mopasa biamona. Kurwa westa chachi etale. Na korole. Biamona sana mwana takaleta so wanjoku ya. Biamona sana mwana mitoa. Biamona sana pasta. Biamona ndoro moyo monene wali mwa chakale. Biamona sana mwana amo sio tinde weleta. Biamona sega singi ya okora. Aya. Gocha. Waso timbiamona. Boga no yo nya gotagera ngora igana na wabwete ngaitega era wana boesta wanyara macho baro ama kweli ni machia so tali wana mwagogo jikori kichinyeni mwogodo tali wana mwagogo jikori ya magara ko nyara ama ndama wale so ko ngomo ne karwa kweli era sakwa tanke ige ko aspirera na mambia kimako ya kwewangera awana transport wangu chia ya sawa sino ni mwana takoreta mocha so wango biamona mongina yasawa sinsa inga nyeta mongino leo natakocha na wabande motaracha chinsa na icho sangiliro mori biamona sana yasawa sinsana walimu natakoreta biamona sana kubwa toka nili kondeni lakini tara toka kuna na watemia ngoja ni programu ya sema wale lakini lele kinaikarotewa awana waliwaesta inchumoto gotera tumana kwa family production mwanda na mwa yanga mwa kwa gotera I don't know awana waesta mo ado wakati wenu kama hakuna wimbo kama for introduction najua mmetoka saa zingine nomo haka na ikana star chumota awalia wale kwa ndio mwawelia Nyatuka na James wanabwatira abana wakiba kirega bakora introduction abayiri ababacha bose babamanye babarole nabayiri bali bachambye mono yasawa senye bali bande mukaire tabana balende mono minatayo bagocha gotamera gocha balende kabisa na abana baino na intuna tubate no moyo moro Wesley chukua jukumu
James Nora ogenderie murugurio yiga Samson Yabana wa mito sega singe mwakolire awana besta na bwawa bakwata watera bawotibotera karibu abageni ba mama gamba kwaniye kwera bogocha mama igalengo motulivu bada etemerobele ya ndai go mara kesundenge chata bada rak botera uchitore botera then tuma kwa introduction. Asante. There's a message on my phone. It's my mother saying, darling, please come home. I fear the worst. How could you leave us all behind? There's so much to say, but there's so little time. So how do I say goodbye to someone who's been with me for my whole damn life? You gave me my name and the color of your eyes. See your face when I look at mine. So how do I say goodbye? When I couldn't, you always saw the best in me. Right or wrong, you were always on my side. But I'm scared of what life without you is like. And I saw the way she looked into your eyes. And I promise if you go, I will make sure she's alright. So how do I say goodbye to someone who's been with me for my whole damn life? You gave me my name and the color of your eyes. See your face when I look at mine. So how do I say goodbye? There's no way you could ever let me down. Asante. Time to start again. You'll always be my closest friend. Someday we Asante ase ogocha korea mama ntwa mwanchete akinya saya kamancha mono na pastor Teba kwanza kwa pastor mbia mono sana. Pastor has been a pillar of strength for us, for our family. We have been in touch from since the time mom alienda osi hadi ila alipass. Pastor was praying. The first surgery mama alifanyiwa, pastor kulala. It took 11 hours tulikesha na yeye until about kama around 1 ama saa 6 ya usiku. Your pastor pia alilala, tukasema tukashukuru Mungu, tukasema sasa acha ekwe recovery room recover. So thank you so much pastor. Mom aliachia maisha yake Mungu. Time alienda surgery alisema if God's will equal nikae sawa ni poa, kama itakuwa kingine Mungu namwachia maisha yangu. Bro Hamos na Peter, I really appreciate your support. You have been a pillar to this family. We don't take that for granted. Team WhatsApp, thank you so much. The moral support you have been giving us, prayers and the financial. Thank you so much. Team Challenge, even challenges, it helped us to amount some financial that we wanted. Also, Dr. Wasike, thank you so much. Wherever you are, God bless you. So I'm going to give a chance to Maureen, Betty, Celia, then Percy, so they can say something. Maureen.
Mince tu alutegano mama penantari. Ora wara wante na wende dere rokia. Oh, la kweli sachari. Oh. Tokanya tele kingori kapali. But before I ndo sacha ina watetenche. Ngono wawani asau wate. Awo mwana wa mosirire kwa sababu tsabya. Na sato wasemere kubaso kwa natumane saina ramu na yote sana. Samarieta ngoro kusisira monyesha. Samarieta ngoro kuligana pia. Asante Wenero kwa kumatouch. Is my first son. Ase obwame dokoteba asante asogo chakulira mama. Dad is here. I wish you could say something, but God atampea nguvu going forward. Ako weak, but we will soldier on. Pray for us na Mungu atakuwa nasi. Asante sana. God bless you. Keep heart alive. Abantu bamita basani baista bonsi pi tigangere bageri mbatebi mbiemono so kwantane wonena mwaro kibye tigangere niye pasa sauti ete otase pasta to sabere asengende to kole buya na morembe mbiemono Poterele aseni cha maskani na saa na maskani ya Mama Esther kwa ajili ya maombi ya mwisho katika ibada ya siku ya leo. Tafadhali kama wewe si mgonjwa, tuone na maskani ya mwaelio hiyo mto Esther. Tusawe mwanene Nyasaye umwana no mwikomo chenu ari Nyasaye kwa rindio Nyasaye leo Nyasaye rabe emyaka yansi ane kwa maite chimbere chontesta aringe goika ekeraso weko wenze. Kafika wakati unaofaa machoni bako kawe ukasema ni heri ukaweza kumpeleka mpendwa hata kukaa na wewe katika ufalme wako. Umekuwa kimbilio letu na tegemeo letu tangia haya yote yaliyotupata katika familia hata wakati kama tunalisifu jina lako na kusema ni asante. Hakika hakuna Mungu aliye kama wewe, maana umetuandaa katika siku ya leo tukifahamu ya kwamba we are not permanent in this world. We are hoping that tutakutana na wenzetu waliolala siku ya kiyama ikifika. Kila mmoja atakayeondoka katika familia akisafiri, wengi watatumia vyombo vimeundwa kupitia mikono ya binadamu. Tunaomba kaweza kuwafunika ulusabire kulata na separase ni chokolete ni wasoka nini tuasekire asirita Yesu Kristo mutangane otakwira mamira asomusaraba na separa utabana baba yene asirita bene ewe mtesa au jikoyana asoro tuasarute mwana tuasaba na mwanito asirita Yesu Kristo mwanito okubaganira moya yasaba mulembe yasaba sasa na bana ba tita chabane akaweza kuwabariki kwa njia ya kipekee.
Vamos a ver.
Basi hebu tafadhali kwanza tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha na hata kufika wakati kama huu ambaye tunamrudisha au tunarudisha mwili wa Esther na tumbili. Naomba tafadhali tuanze kumwomba. Biblia inasema ya kwamba baada ya kumuumba mwanadamu na akamweka katika bustani ya Eden, mwanadamu hakutii sauti ya Mungu. Sasa laana ikaingia. Na katika Biblia neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 na aya ya 9 inatuambia ya kwamba tutakula jasho kupata chochote ambacho tutakaofanya tutapata kwa jasho mpaka tutakaorudi katika ardhi. Pastor, unaweza kusomea Genesis chapter 3 verse 9 inasema, Omwana Nyasaye akarangeyo montoria akamuburia ngayore, but the Lord God called the man, where are you? Kitabu kimwe cha kanisa kusoma kwa hiko mna kiandaa yote ya banga mwiteke emigari kurwa sobo wao umane konyora endagirori wika oyane aseriroba ekiagera agwo no kwarwete na kiai norotu na inde no yane asorotu. Biblia inatuambia pia kwa Kiswahili ya kwamba kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umafumbi wewe nawe umafumbini utarudi. Biblia inasema ya kwamba tuliumbwa kutoka mafumbini na pia tutarudi katika mafumbini. Hivi leo nasi tunatimiza vile maandiko yanavyosema ya kwamba mtu au binadamu aliumbwa kutoka mafumbini na atarudi mafumbini baada ya kazi atakaofanya na chochote atakachotafuta kwa jasho. Pia baada ya hayo kazi yote atarudi mafumbini. Pia tukiona katika kitabu cha Zaburi 90, Zaburi 90 Psalm chapter 90 verse 1 verse 3 Omonene anigore obotamero bwaito ebyare asebyare itangane bigoro bitarabao gosekonya otatongese kubakare no akware kubakare nakare aina Nyasaye ainigo kocho okwoncherana abantu bairana baba amaroba nainde wateba inwe mwanya bantu ilana omonene lero butamiro bwaito omwaka na ali mwana ngayo mwaneko tuteria aya mwana Dauda tena. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Bwana ndio tegemeo letu,
Bwana ndio kimbilio letu vizazi na vizazi. Hata kabla ulimwengu au milima haijaumbwa au dunia, tangu milele na milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mafumbini, asemapo rudini enyi wanadamu. So mwanadamu aliumbwa kutoka mafumbini kama vile nilivyosema awali, na sasa pia nasi tunatimiza kama vile Biblia inavyosema. Katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 12 na mstari wa 7, itakuwa ya mwisho. Ecclesiastes chapter 12 verse 7, Muranda ikomuna ibere basama kwa isano na ibere erioro chundo yane aseriroba buna ruarenge na omoika oyane wotia asenya sae orio yorwete omona bakwe. Nayo mafumbi itairudia nchi kama ilivyokuwa, na roho itamrudia Mungu aliyeitoa. Bono enesabari ya Esther yomoerio umero etokwirania asiriroba no moika ukira sinyasaye oino mobere tokwirania asiriroba iganya sato konye sato lemie toikiranie munamalika batotebya na ndinya sabale mi family ase ituke omonene omotongi gorunanse byamone kyagero twanjete na ndogo tole otolemia engati ya bokongo twasabire obuyagwao oisale asomukyo twasabira yose kwetera somwano Yesu Kristo mwokozi. Turudisha mwili chini tafadhali. Wale wanaofanya kazi warudishe mwili. Na bali babwate ege chiko motari liroba. Aki baba wagenda lagi.
Abatoka kateri yiri baba iri dada togotera ukara gotera iri minister mani santo nuru iri gotera episode tunataka kuomba ilikuwa mtukarasa kuendana na wengine mwana ya saa mbiana virewe watu wa nchini kuma mbienge ntambe watu virewe yo mitesta ureta asiriraba urenda asiriraba uwa sabatu mokewia arara uya wete asiri family ukariti kurenine asirita esokusa wawarito amen tamoko lenda asiri yelu ugatoro kuya ona kwa ngene kasiri ale gokore kantiga gendere na uri ole gotera nera maye gotera okaza tukanganya kurunka atutiga bomi alino kamera mkwate Punya
Sirika na mwako onya kwa moto ni kwa nyore la kesi mieto ametande tafadhali asora chakwao mireta ase kipasa sauti elindo mwenyene anyenyore nakiera vekera endimisi ni abande kutabu yabo wacha kolera neso kuendiwa hali ginero mesi asora chakwao kwa kupenda kwako ukiwa umepata simu mahali popote naomba ukaweza kuileta hapa kwa kipasa sauti na Mungu akaweza kukubariki. Na huko nyalata inchirendeyos hata oneta Mungu kwa kwanyuri usiwe wote hata onyewe na usiwe wa Nyasaye. Baba mata matara kwa Nyasaye yoito umatika imwagenda yoito kwa matara ngora katanya ndoko rumunga boyo mtesa tumenya tukanga ibenda Nyasaye yoito negetare utamerere mechando kokonyeka korena imechando endiyonsi ere negetare ututimoka nekiri tolokendera nomorai asorogenda utamere mechanda utukumo wasonere utamere mechanda igotito koiroka ekererare nainte erenegetare ututimoka nekiriri tobukendera nomurai asorowendo utamero emechando abatuko sinyasaye utamero emechando twamanyire nomorenda oyoreana utambe erenegetare nekiri tubukenderera nomorai utambere mechando Nyasaye ni gekengano
asorogendo utamero emechando momino korokwerana asore aratete hungo kiri asenyo mberi esekire osabona tete hungo asenyo gieri indamero benere tilene abereka wendo monginerana asore tete hungo abasa asore naomba kaanza kuleta ufunguo hapa. Masase aseretulwa masase arenyanja akubara ebirugo asaburi sobuya orende borobora buhomoyonehime omobarana ori ora bumboreho ama sase amabono aya re amoyone yeso kare amonanjo nama sase yenkoro intuhu moichano munahi kangengotu kwambo iro mogoko nahichu rogotoya noro mochu guburabu ai cuando se hide moyo ne orengere aku watire yeso ama sase ama mono aya re moyone yeso kare amonancho namo sase yenkoro omobara kwangorire ogogi manobao eke more kwanchani kemore kevoronge noro moche gogoravu ae cuando se hige moyo ne orengere naku watire yeso ama sase ama mono aya re moyone yeso kare amonanche nama sase enkoro ama sase ama mono aya re moyone yeso kare amonanche nama sase enkoro Undaire amonene anaire hasese amonene ondaire amonene ondaire Noko yeso Monene
Savana okire aserire imechando tataone la korokyo kole merwa kwane wonsi kero kege machandeka maya Uire emenzando ogo saba kwa utambe ogo saba na hokire na irowe chanda kwane ere na yete ira kose senyaba kogaria onayire mojera onyere obuyawaye onyorere omotoria otimoka nomaboko oikankororogendo amarene namanyire bitukorire ninewe obonene nyakayonsi obosaba kwabotambe Motoria ungwerete agateva mangana aya oyora mwegene o mwana nale noborima egene na goterie egene na mangana maya oyora mwegene o mwana nale noborima ebibe byane bikarusiwa kisira chositigakanwa konsyaba mwegenete o mwana nale noborima egene na goterie egene na mangana maya oyora mwegene o mwana nale noborima nigo narenge o monto mobe kono nabeye o mwana oye yalera lingana yekene ire nobogima egene na goterie egene na mangana maya oyora mwegene o mwana nale nobogima kingotigani menze kwegena oyo wotasare no kwegena taligo tugutwa
no nyang'ake nare no bogima egene na gote egene na mangana maya oyora megene o mana nare no bogima egene na gote egene na mangana maya oyora mwegene o mwana nare no bogima naende obogima aseara endorwane kenda amona inje kenda amona inje kenda amona inje aseara endorwane kenda amona inje Talia sege taliane Ose ni venene Ninkole mere moyao Kenda amona inje Kenda amona inje Kenda amona inje Aseoro vendorwane Kenda amona inje Naekero kemetando Konye asamatemwa Koika igoronda Kenda amona inje Kenda amona inje Kenda amona inje Aseoro vendorwane Kenda amona inje Coronere no moho Coronere no moho Kogango moto Yomonene Ningora moto Yerende Owanjani Bogo kumya Owanjani Bogo kumya wa Yeso Owanjani Bogo kumya wa Yeso Nere o korwa maboko elio ngoboragu Kokone mya asengoro Owanjani Bogo kumya Owanjani Bogo kumya wa Yeso Owanjani Bogo kumya wa Yeso Onyiwe kankorangeria ekero koyeriwa Obogi magoitogo kwa Owanjani Bogo kumya Owanjani Bogo kumya wa Yeso Owanjani
kumya kwa Yesu. Kinagya kire igoro nakitwera teneneo anatenya sae mogambi kerogo koranezera nakitwera tenene tritukoli nyuma vale moyo wasina manyore lekina asejibu kutata nakinje dora tenene litukolire linene evive vyaitombi tinyiwe kose na vitoiyelie tora vasekina ekyo ekero kyana chekire eviveko vyana cheirwe kina kinagetalima nakitetora tenene litukolire linene evive vyatombi tinyiwe kose na vitoiyelie Manyinga Yeso Kegozivya chikeyo katika manyinga Yeso Kosekendenda kwane katika manyinga Yeso manyinga Yesu indiko wataliwa talina manyinga Yesu
manyinga Yesu Tindino gasemeria Dalina manyinga Yesu Buyago samareme Dalina manyinga Yesu Katika manyinga Yesu ayebuire seye ayona manyinga Yesu otoikia igoro ayona manyinga Yesu tiriri kegima Katika manyinga Yesu Abangena bagoke Ekero tokoge domocho Jerusalem Abangena bagoke Nende ndore Nende kare gucha Mwando wamito mwando Nende ndore Nende kare goro Komando tuaro seriwe Nomano korabu noranyane Konye na gosoroire Inche nomano korabu noranyane Konye na gosoroire Nende dole Nende kale igoro Omwando wamito omwando Yende ndole Nede kale igoro Omwando tuaro seliwe Kongo wao Woikaransa sende Konye na gosoroire Oy kongo wao Woikaransa sende Konye na gosoroire Nende ndole Nede kale igoro Omwando wamito omwando Nende ndole Nede kale igoro Omwando tuaro seliwe Rogendo, Corenda, Igoro, Comenyo, Wabaya, Mawaka, Butambe, Rogendo, Corenda, Igoro, Comenyo, Wabaya, Mawaka, Butambe, Timori, Kogenda, Timori, Kogenda, Mateva, Timori, Kogenda.
Timori kogenda mwateba Timori kogenda Timori kogenda Timori kogenda mwateba Timori kogenda igoro iseli chindwaki ikomeka meka mwateba Timori kogenda igoro iseli chindwaki ikomeka meka mwateba Timori kogenda igoro Timori kogenda Timori kogenda mwateba Timori kogenda igoro Timori kogenda Timori kogenda mwateba Timori kogenda igoro nainwa batayai igoro ne yaino mwateba Timori kogenda igoro nainwa batayai igoro ne yaino mwateba Timori kogenda igoro Timori kogenda Timori kogenda mwateba Timori kogenda igoro